Asante sana, tupate ile Njuri Njeke. Joey, Njuri Hakama, Liga Kunja. Njuri Hakama. Agoto Kunjura Gatora, Njuri Hakama, Liga Kunja. Oh, Njuri. Joey, Yeru Arambona, Kodia Wawe, Kuleompene. Oh, Joe, Oruarambona, Oliabagu. Yeho, Joe, Yenoka Mama, Nikuna na Kongolo. Yenoka Mama, Julie Kuna na Yeho, Joe, Yekauro Betao, Narumanera, Julie Kaura. Ikauro jao. Mumu. Asante sana, tutulie kidogo tuombe, mpate mgeni wetu wa heshima tafadhali, unaweza kupumzika dakika moja maombi. Maombi, tusimame tena tafadhali. Nani? Wagesho, tafadhali tutulie tuombe sasa. Tutulie. Tunaongozwa kwa maombi na mzee hapa. Asante. Anajitayarisha polepole, kwa hivyo tupe nafasi yake. Okay. Ache toike mata akoro wangai barokoria ange kulichangai akoria anda kachangai ari baba ngai ache toike mata ruare turia kiani na kia Nchiru ache toike mata atongoria beto bonde batongoria tuelentore ache baronura nduba kona niruae ya kirimarae nduba atatei yeombe nduba tutumana ya muithu yuanja mbene aje toige mata te Njuri Njeke aje nioro endwa enendio cia Njuri Njeke ikawatanira na ambi bonde ba MERU ba Kenya bonde ma aje toige mata tu mutongoria to lentore aje toige mata ruare ala watanithia MERU yonde ruare nibo to wae to Njuri Njeke endu kethirwa kure bwiria ewatanira MERU ye boboreo etongoretwe ni lentore aje bogothiwa ni kia mothae endu bogothiwa ni Njuri Njeke endu bogothiwa eni ariki barenja aje toige mata akoro baba nde barokoria endu baetae engombe cioe irimiarie endu erendewa yacio endu baeta enthenge iri mparika yacio endu baeta emiati ere nturume ecio endukere ke kaunwae nentilae cia bacia the na bacoinae endu baetwa eundia ne kundia endwara cioe
ene maumo ya basiethe na basoina endu ng'ombe cio cia kiama na tuongoe cio the mai endu bakathurwa mario kwene aja tokia matatu lentore na bunge babonthe iba watanire mai ena William we Ruto bawatongoretie Kenya na Yumbe bonthe anjuri njeke ambi ba Meru watanire ma ana imono ntori mandogure ningi nkarira ari Asante sana, tupigie Mungu makofi kidogo. Asante sana, tuwashukuru. Asante. Tunaweza tulia sasa, tuwapee mwongozo ule mwingine ambao unafuata. Cyrus Kizinji kuja hapa. Kitije, Cyrus Kitije yako wapi? Kuja hapa. Kwa mgeni wetu wa heshima, waziri wa mazingira, mabadiliko tabia nchi na misitu, pamoja na waziri wa kilimo, mifugo na cooperatives, all other protocols observed. Tungependa kuuliza kwa heshima yako waziri, tuweze kusimama tena tuwe na maombi ya mwisho ya Kikristo. Tafadhali tusimame tena kwa maombi ya Kikristo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Expansion isingatiwa. Turombeni. Itugucokeria ngatho mumbi wa iguru na nthi. We wa leo na igwo kethuro leo. Utuije na marietwa jetu. Utwandikite rurine rwaku marietwa jetu. Tuli Nchiru aria Meru barikanairia. Kuma ntonyere mwankathuci na beto baba diaspora tuleana aru akukuririra Murungu kukwira no tugwatithanitie no te ng'ombe ite mutongeria nande mheshimiwa Rentore winelethia igwore mbere ng'ombe umenyere ite kaiwe kana jeja gweta na maitha ito kudharima wogo na bunge bonde ba county na senate na kinya ba county atongeria wa mithemba yonde na bakanisa cionde na ba shirika twaromba Murungu ngwataniro ya Meru baraba kuthura bange muthura ni uma kwa nkoma no la wenda na uma kwa Murungu leke twende wendo Murungu ukaria Meru para bale bole balethetie baya wekanya Murungu batutongerie batuikiara bakwenda na tunyuma Murungu twibarombaira bali mari na ndaka na nkenye na ali dakuromba nande Murungu dietolea Ameru likale lena thiri Ameru bono nge bakamwenda ali na mamira kana ntemamira tubalima Murungu na arua ngobere gwitwa keni na keke kiathiri ya Meru kuma 17 ngate rĩrĩa kaurobecha wakinyire Meru kuma nande tunangwatanĩrwo eu twirombo twĩtĩkĩtio gũtũtharima na gwatũtharima rĩtwa na Jesu Mwathani tũkũromba uwe nikethĩra tenjori tũtigwatanĩra. Asanteni sana na tuketi kidogo. Tuketi. Karibu sana Mheshimiwa Kiraitu. Karibu sana. Ningeomba tutulie ndio tutoe mwongozo wa siku ya leo kwa mgeni wetu wa heshima waziri wetu wa mazingira, mabadiliko tabia nchi na misitu, pamoja na waziri Mithika Miduri. Ningependa kwa ruhusa yako nieleze siku ya leo, madhumuni ya siku ya leo. Siku ya leo tunataka kuzindua upandaji wa miti kwa msimu huu na shirika ya NJURI Njeke. Kwa hivyo tuko na wageni wengi ambao watatambulishwa wakati ikifika, lakini kwa saa hizi ningependa tutaenda moja kwa moja kuzindua upandaji wa miti pale nyuma, tukiongozwa na mawaziri wetu pamoja na katibu wa kudumu katika idara ya misitu. Na kwa sababu tuko wengi sana,
ningeomba wazee wa Njuri Jeke mtukubali wale wamekaa EM ambao ya mgeni wetu wa heshima, ndio tutaanza twende huko kwanza na watu chache tu kama 50 hivi, kwa sababu huko tutakanyanga miti tumepanda. Kwa hivyo tukiongozwa na wa county commissioner, ningeomba kwa mgeni wetu wa heshima kwa heshima utuongoze tafadhali, pamoja na waziri mwenzako na katibu wa kudumu, tuendamane tupite hii njia ambayo iko upande yako ya kushoto. Kwa hivyo tusimame, tumpe waziri heshima. Tusimame tafadhali, tusimame. Sasa tutapita hii njia tafadhali, na msisonge, nyinyi msisonge, na hawa tuongoze na waziri na katibu na waziri wawili, tukienda hivi na MPs tafadhali. Tutulie tu hapo, tutulie. Mnaweza wekewa wimbo kidogo hapo. Mojo moro ja kemero Untu ere poto po kemero bore abore kaja Ore oshiya motano bana taka dobu ikumya Kumanda shari ro entorene ya kegani Pero tano ikua moga mojo moro ja kemero Untu ere poto po kemero bore abore kaja Ore oshiya motano bana taka dobu ikumya Wewe koroba kemero bare na gekaro biro Ayishoka na yiria mugambo gokuria mugongo Imuago nankanya kwetu twe ya meru Ujuna karaga kembiraga gotembije teri Wewe koroba kemero bare na gekaro biro Ayishoka na yiria mugambo gokuria mugongo Imuago nankanya kwetu twe ya meru Ujuna karaga kembiraga gotembije teri Umana shari ruetorene ya kegane meru Tano ikua mugambo jwe moro ja kemero Untu ere poto po kemero bore abore kaja Wari oshiya motano bana taka dobu ikumya Umana shari ruetorene ya kegane meru Tano ikua mugambo jwe moro ja kemero Untu ere poto po kemero bore abore kaja Wari oshiya motano bana taka dobu ikumya Otegera wanyora kuruba miru bare nankanya Otegera wanyora kuruba miru bare nankanya Otegera wanyora yujuba miru bare nankanya Bare nankanya, bare nankanya, bare nankanya Otegera wanyora kuruba miru bare nankanya Otegera wanyora kuruba miru bare nankanya Otegera wanyora jujuba miru bare nankanya Bare nankanya, bare nankanya, bare nankanya Otegera wanyora kuruba miru bare nankanya Otegera wanyora kuruba miru bare nankanya
Otegera onora jojo Bwa Meru bare nankanya. Bare nankanya, bare nankanya, bare nankanya.
Ai tuinere ve turu njumba na meurigo ya. Ai baweru wandaru njumba na meurigo ya. Ai tuinere go geru njumba na meurigo ya. Ai maite ata kuro njumba na meurigo ya. Ai ndio kare muini ro njumba na meurigo ya. Ai ninkarandi ngaro njumba na meurigo ya. Ai tana toidaria ro njumba na meurigo ya. Ai maite ata kuro njumba na meurigo. Ai tana toidaria ro njumba na meurigo ya. Ai maite ata kuro njumba na meurigo ya. Ai maite ata kuro njumba na meurigo ya. Yende vore, tana toidaria emuenie. Yende vore, yende goto taina eto kaina. Yende vore, yende robi taina eto kaina. Yende vore, yakinya Mombasa eto kaina. Yende vore, yakirangi ndoka yende goya. Yende vore, yende kaya mare o meongo. Yende vore, yakiranta raba eto ongo. Yende vore, trato en el gaito gaitia. Yende vore, eto gaili que lia moriera. Yende vore, en bibieta e moriera. Yende vore, en la manda e moriera. Yende vore, ringa are moe magogie. Yende vore, eko kare moe tone. Yende vore, yenda kajia mero e guranie. Yende vore, yenda kajia kara e gongo e. Yende vore, yenda kajia mero e niongo e. Yende vore, jengre chombera na e. Yende vore, yenda kura kwa dona iboko e. Yende vore, yenda longo rijo e jabore. Yende vore, baba Maria Maradora e. Yende vore, era toture ra e mejinka e. Yende vore, modongo mbura romba e. Yende vore, na broto adana iboko e. Yende vore, yagiran kindoka ende kwea e. Yende vore, ndakaya mare o meongo e. Haya, tutulie sasa. Tulie. Tupe nafasi mawaziri wetu atulie pia. Yes. Sasa ni speeches. Ni speeches. Mchaji nitawapea nafasi. Ndio. Sasa hata kaa hapa. Kaa mzee. Kaa hapa. Haya, asante, tutulie. Watu wa press mnaweza piga picha, lakini wakati interview ni bado. Tunaomba hiyo jukwaa ya mgeni wetu wa heshima tafadhali apewe nafasi apumzike kidogo, apewe nafasi ndio aweze kuconsult. Hii jukwaa ya mgeni wa heshima tungeomba watu wakae chini ndio tuweze kupea na heshima, tuendelee. Asante. Asante. Hawa wanaweza kaa hapa mbele. Ndio. Sawa.
Mheshimiwa, ningeomba tuweze kukaa. Mheshimiwa, ningeomba tuweze kutulia kwa sababu ya muda. Mheshimiwa. Okay. Asanteni sana. Haya. Sasa tutulie. Tutulie tafadhali. Okay. Kwa wakati huu ningependa kukaribisha Secretary General Operations Wajuri Njeke atukaribishe hapa rasmi. Karibu. Asante sana Master of Ceremony. Kwa majina naitwa Josephat Muragiri Kirinya, Secretary General Operations Wajuri Njeke Supreme Council of MERU Elders. Amjambuni wote. Bwana Yesu asifiwe. Wajuri Njeke nekolie rengi. Wacha nisikue nafasi hii kumkaribisha hapa Nchiru Shrines. Hapa ni area takatifu ya Wameru. Hapa ndio hii uwanja ndio imehouse parliament ile mzee kushinda parliament zote Kenya. Hapa ndio policy ya Wameru inapeanwa. Na is a peaceful place. Ukikanyanga hapa lazima uwe peaceful. Kwa hivyo kama huku amependa mwenzako, saa hii lazima umpende kwa maana uko area ambayo inadumisha amani. Bwana Yesu asifiwe. Leo hakuna mchezo hapa. Hapa ni kusameana, kusimama pamoja, tuende barabara moja. Wacha nitangaze jiografia ya area hii. Maana kuna wengine wako na masimu na wajui pale ya kushikia network. Kina mama, area yenu ni hapa kuko na kiburi nyuma ya hii tent pale, na VIPs ni nyuma hapa kwa hii chumba, nyuma hapa. Ukienda hapo network itapata. Wazee mko na that area na area ile nyingine chini. Tumeelewana hapo? Wacha nimkaribishe rasmi kwa hii uwanja. Tusikize mgeni wetu wa heshima ambaye ni waziri environment, waziri agriculture. Tuko na wajumbe wetu na MCAs wetu na viongozi wa Njuri Njeke. Na nikiongea hivi kuna wengine nimeona wameanza kufanya mzaha hapa. Kama wewe si mzee wa Njuri Njeke, don't imitate Njuri Njeke. Please. Uwe na adabu. Na wale wameongea kama Njuri Njeke na si Njuri Njeke, Njuri Njeke inajua vile itafanya. Njuri nekolie. Wacha nikaribishe MCA wa area hii. Ndio na yeye apate nafasi ya kukaribisha wageni wetu wa heshima. Bwana Mheshimiwa Kithenji, karibu. Asante sana Secretary General Operations. Asante sana. Yes. Nilikuwa nimerukwa na akili kidogo, nimekasirika. Mzee wangu National Chairman Bwana Kadera, simama. Huyo ndio chairman wetu kutoka Ntonyeri mpaka Thosiranja Meru. Anaitwa Rina Kadera. Mzee Washington Mbaya Mudhamia, Secretary General Programs, mwenye kupanga ratiba za Njuri Njeke. Njuri Njeke nekolie. Baubage mugeni. What I was trying to say is our CS environment, our CS agriculture, our former
Governor Kiraitu Murungi, our Deputy Governor Mutumantu Edhinkia, ambaye ni kijana, baba yake ndiye alikuwa chairman wetu wa NJURI Ncheke kutoka Meru, au tunasema kutoka Ntonyere mpaka Dhoshi, ambaye hii NJURI Ncheke inasimamia kaunti 3. Na hizo kaunti ni kaunti ya Tharaka Nithi, ni kaunti ya Meru County, na ni kaunti ya Tharaka ya Nchiru. Kwa hivyo waheshimiwa wetu, mimi naona nyinyi mko hapo, naona speaker wetu wako hapo, mheshimiwa wangu Laimu na kuona hapo unacheka vizuri sana. Karibu kwa NJURI Ncheke. Unfortunately huwezi kuwa mzee wa NJURI Ncheke, kwa sababu kuwa mzee wa NJURI Ncheke mpaka huwe apiwa Mumeru, baba yako mpaka awe Mumeru. Ukiwa baba yako hata akiwa ni Kabraigide, tusi kusema Meru, you are tribalist, we are not. Ukiwa si Mumeru piwa, huwezi kuwa mzee wa NJURI Ncheke. Ukiwa tabia zako zinaonekana, na hii wazee unaona hapa na zinaonekana si tabia mzuri, kwa sababu you have to be vetted. You have to be vetted, uonekane umetosha kuwa mzee. Kwa hivyo ile watu wamekuwa hapa, tunaitanga wazee wa NJURI Ncheke, NJURI Ncheke mpele. NJURI nekorie. NJURI ibogwere itoko ja kuriongerwa ne anene babonthe. Na hatyo ja tokaria na arua. Ja tokaria na arua ijara the operations secretary wetu atwira secretary general tuwe Murangeri. Tuborobe ni Amiru betu kwira ya kabutorobe ni ndi kuoda kwe wombori akiuria biuria na to twathithe tenti enyia ni ageni tutreijera tukaingia baga nao. Kwa hivyo ndabo kuona ndo kubura bona mantu jatibu ipo aturekera kidogo kairu uzee naye ndio hiyo. Sini sawa. Kwa hivyo patitaki kuongea sana, tutaendelea. Nitarudisha nini mic kwa my able SG alafu aongee kidogo apatie dini, kwa sababu hii program ilikuwa inatengenezwa na watu wa Ministry of Agriculture ni forest ndio wamefanya hii mambo yote. Maybe hiyo tutakuja kuwarudishia, asante baadaye. Otherwise karibuni sana na msikie mko kwa NJURI Ncheke. Although you are not a member of NJURI Ncheke, wewe zisikie umekaribishwa. Hakuna mtu amefanya makosa anasema atasamewa hapa, na nini nasikia wengine wakiuliza Murangeri anasema asamewe nani? Hakuna mtu tunasamehe sisi. Na hiyo si imetuleta hapa, ile kitu inatuleta hapa ni kupanda miti, si ndio kweli? Hawa ndio wenye siasa. Kama kuna mambo mnataka kutuambia mtatuambia, si ni sawa? Mutetikero bokarwa na nene benu akoro ku atetikero ke okere ruturo euro bokathikira. Asanteni. Hello. Mzee Mwana Labu Joseph Muturia, simama salimia wazee. Simama salimia ukiwa hapo. Hatuna nafasi ya kuongea. Huyo ni director culture. Sairazi Giteje, director of culture programs. Pia tuko na treasurer Bwana Kangote. Pia yeye ni discipline master Bwana Mwenda Nchoro, naibu treasurer. Wacha nitambue leadership yetu. Chairman Tharaka Nithi, Chairman Meru South, Imenti South. Nikita chairman wenu mnasimama nyote. Okay, asante. Ketini. Chairman Imenti Central na timu yako. Imenti North na timu yako. Ketini. Bore East. Bore West.
Tigania West. Tigania East. Tigania Centro. Igembe Centro. Igembe Centro. Igembe North. Igembe North. Okay, yeah. Igembe South. Haya, sasa nikuja pande ya MPs, wasee wa Njuri Ncheke, MPs wetu na MCAs. MP na MCAs kutoka Oya, sawa. MCAs wetu wasimame, wale wani wasee wa Njuri Ncheke. Well, Ketini? Okay, asante. MPs wetu Banjuri. Kama si mzee wa Njuri ukisimama. Yes. Naona. Wewe jaribu tu. Asante. Kwatoringa karwembo cia matirimbira ende urio kenyare ende uje chemba cia matirimbira ende urio kenyare ende uje chemba no kamama mtu akwamba twanike ng'ang'i mtu akwamba twanike ng'ang'i Okay. Onda. Isioro, chairman Isioro na timu yako. Isioro. Watu wa Isioro. Ibwega karante guru. Diaspora team. Sawa. Karante guru. National Council. Pare muko. National Executive Council. Asante sana. Tunatambua mzee wetu wa Njuri Ncheke ambaye ni barosi Bwana Kirengo Kubai. Sasa nataka kurudisha hii ratiba kwa Master of Ceremony Bwana Ndaka. Asante sana, tupigie Secretary Operations kofi moja. Asante sana, tutulie sasa. Asante sana. Haya. Tunyamaze kidogo. Tunyamaze kidogo. Kwa jina mimi naitwa Wellington Ndaka. Mimi ndiye County Conservator Forest hapa Meru. Kwa kupita kwa ruhusa ya mgeni wetu wa heshima waziri wawili pamoja na katibu wa kudumu katika idara ya misitu, ningependa kuchukua fursa hii sasa niwaeleze kwa nini tuko hapa. Tuko hapa kwa heshima ya Njuri Ncheke ambao waziri siku ya leo kushirikiana na idara ya misitu walituomba tusaidiane kuzidua upanzi wa misitu na tungagundua Njuri Ncheke ni national. Kwa hivyo waziri, hii ni kama national event.
actually vile mnasemanga powered by NJURI Njeke. Pigeni NJURI Njeke makofi. Asante sana, asante. Asante. Nitakuita. Oh. Yes. Asante sana. Tuinue vimbo juu basi. Tuinue vimbo juu. Asante sana. Unajua ninasoma pia. Nashukuru sana. Kwa hivyo nikisema kwa ufupi viongozi wote ambao wako hapa, county commissioner atachukua nafasi hiyo, ajue bila atapoteza msalimiane kwa sababu ya muda. Kwa hivyo ndio MCA, kwa heshima yako tafadhali sija kuignore, ni kwa sababu kuna nafasi rasmi. Kwa hivyo sasa nilikuwa tunataka kueleza waziri wetu na wageni wale wengine wote. Kwa hivyo kwa sasa ningependa kusema NJURI Njeke tunawashukuru sana kwa kama county yetu. Tunajua tuko na waziri, mmetupea target tupande miti milioni 37 mwaka huu hapa Meru County. Na kwa msimu huu tunatakana tupande hii mvua ambayo inaanza milioni 11.8 11.8 million. Kwa sasa kwa mgeni wetu wa heshima na katibu mkuu, sasa miche ile tuko nayo kwa manasri ambayo inastahili kupandwa kwa Meru County tuko na milioni 11.3 11.3 million ready for planting. Kwa hivyo sasa siku hii kutoka juzi ambao tutupea order tuanze hii kazi hapa, tumepanda miti mpaka leo kwa hii kiwanja 550. Kiwanja ile nyingine iko pande ile kupita kwa waziri wetu wa kilimo, tutapanda mitunda 600 kukenyesha, na tumesikizana. Katibu wa kudumu waziri ameniangiza mtu mmoja isikauki hapa. Kwa hivyo kupita kwa Regional Forest Conservator na Green Zone Project, kutoka kesho forester wa area hii msee tunaweka kupita kwa chairman, alafu waonyeshe rules ya kukaa hapa, mtu tukulie cashews hapa 10. Tunaweke hii maji pasikauke mti hata mmoja, waziri ameagiza. Na anasema tuinue vimbo. Wameniambia tuzipige makofi waziri. Asante, tunasoma. Unauliza waziri Nduri. Asante. Kwa hivyo kutoka kesho forester mzee na wale wengine wako hapa, mko wapi? Umeamrishwa mara moja kupita kwa Regional Forest Conservator your water. So at this juncture ningependa sitakaribisha mkubwa yangu kwa sababu ataongea kwa niaba ya Chief Conservator of Forest. Vile vile kukinyesha NJURI Njeke au mlikuwa unasikia anaitwa Tigania West, wanaosimama waziri kila sub county kupita chapter yao tumetenga miti 1500 na iko mikononi mwa Kenya Forest Service. Tumewekwa kwa nazari zetu karibu 5, na pia waziri ametoa mitunda mingi ambao atatueleza, tutachanganya pamoja. Alafu ameangiza pia waziri tunapea wakulima direct. Kwa hivyo yote ile KFS tutafanya ni 21,000 kwa niaba ya NJURI Njeke. Kwa hivyo NJURI Njeke muandika katika kumbukumbu ya vitabu kwamba mwaka huu mnapanda 21,000. Asanteni sana. Tuinue vimbo. Asante sana. Tuinue tena. Asante. Kwa hivyo kwa wakati huu kulingana na program, I hope Kasheri umepeana program, sijaona wakubwa wakiwa nazo. Sasa ningependa kuita our county commissioner Mr. Ndunga apitanishe hii maneno kwa sababu technical yangu inaisha, nitarudi baadaye. Uwatambue tu na ufuate ratiba. Asanteni sana. Niinulieni vimbo moja. Asante. Thank you very much our county forester Mr. Ndaka. Mgeni wetu wa heshima, waziri wa environment, waziri wa agriculture, PS wa environment, PS cooperatives, heads of parastatals and government agencies, the deputy governor of Meru, honorable members of the National Assembly, members, speaker of the county assembly, members of the county assembly, NJURI Njeke leadership, all government officers, ladies and gentlemen. Jina langu naitwa Fred Ndunga, County Commissioner wa Meru. Nimtambue our former governor
Kiraitu Murungi. Ningependa nichukue nafasi hii nimwalike Speaker wa County Assembly, ndiye atakayetutambulishia MCS na kuendesha sehemu hiyo. Tumkaribishe kwa makofi. Kwa kuinua fimbo Thank you, County Commissioner. Joli Nekolie. Waziri wetu agriculture, waziri wa environment. Mimi namkaribisha hii area yetu ya Nchiru. Na mimi kazi yangu itakuwa kidogo sana. Ningetaka wale waheshimiwa tuko nao, tafadhali mkuje hapa mbele kidogo. You just take 10 minutes. Mheshimiwa Patrick. Mheshimiwa tafadhali kujeni. Haraka. Mbunge yote leo iko hapa. Joli Nekolie. Mbunge yote leo aliko. Joli Nekolie. Ejangeni. Digande bweta bukurukite ure. Ndienda muntu abukethia kanywa kawe augerie tore yawe na naraumite. Mheshimiwa Arundi amberia na uwe. Joli Nekolie. Bau bange mugeni. Betagwa Mheshimiwa Arunduranira MCA wa Bogeta East in South Imenti na chairman wa planning na lands aja Meru County. Thank you. Patrick Mudhuri. Patrick Mudhuri, MCA about the West Central Imenti. Thank you. Mheshimiwa kule. Wa Stephen Gakule MCA Igocho Odi. Beta wa Kirinya Mwenda nominated MCA na Kemakia Bas. Beta wa Grace Kambulu Adranira kuma Kangeta nominate ni Kemakia wa Mbas kwa baba to Kiraitu Murungi. Beta wa Salom Mutwa nominated by Mbas Party Bumete Tigania West. Na Mheshimiwa Njuki Beroke ore MCA na imokuronjuri akaethania Kenjuri. Joli Nekolie. Obange mugeni. Betagwa Njuki Mugambi, MCA Mwangandia 1, the deputy whip of Kemakia Bas, then the assembly. Thank you. Mugeni bwinde. Betagwa Mureithi Muteria kana kaba mure deputy minority kumegembe east ward asanti. Mugeni bwinde. Ndani ya Mogoronia MCA Ntima East. Mugeni bwinde. Beta wa Frederick Mobichi Kirema wa Nyaki West. Thank you. Mbere karimi akethania Mheshimiwa Muthamia. Ubaringireka rwimbo. Ngurumbu ikingia muno. Baringireka rwimbo ndaike imwe. Bambe bathirie. Aya. Bwana Yesu asifiwe. Beta wa Agnes Karimigwantai kuma Keberesha nominate na Kemakia Bas. Thank you. Beta wa Douglas Mutea kuma Bodho kuchia katikati chair healthy committee. Bwana Yesu asifiwe. Beta wa Josephat Mwambi kanuni WAANDI MCA. Asante. Bwana asifiwe. Marietro Izipora Gaki na nominate toiki Kemakia no peo akachu Uandi. Wewe toke. Beta wa Zipora kana ZK nominate Kemakia UDA na ini chair the oversight wa County Assembly of Meru. Bwana asifiwe. Beta wa Faith Kome nominate Kemakia UDA. Beta rande vice chair wa implementation. Ibwega. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Beta wa Ngunja Maure kuma Ntubetwe Kiongo. Nagia Maimbasi. Bwana asifiwe. Beta wa Frederick Brugo kuma Ntwamboi Ward. Betagwa Motembe Mbioki, MCA Egoju West,
member of the County Assembly Service Board. Beta wa Julius Kabida, adero royene wand. Woni beta wa dhuranira mutongi vice chair wa delegated legislation na wa Wapa County na ondi ya dente bwanke ya bwandae. Thank you mheshimiwa. Muweni beta wa mitheka muteke twa merete Akasio Ward Igembe South. Bwana Yesu asifiwe. Beta wa James Mugambi Mungathia Karama Ward. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Beta wa Kanano Diankolu Umabeo, a member of the County Assembly Service Board. Bwana Yesu asifiwe. Beta wa Luce Mokaria, nominati kiama kia Mbas kumaroirero arera bori. Beta wa Caleb Mutedia Kebuko, Municipality Ward, na ndungamirite Finance ki Assembly. Beta wa Gasherio Muthuri kuma Southimenti, nominati kiama kia Jubilee, ndungamirite Committee ya Justice ki County Assembly. Beta wa Makena Jennifer Murogosho, MCA wa Kirua Nari, na Dead Chair wa Youth, Gender, Sports and Social Development. Joli nekorie. Nekorie. Nabange mugeni. Beta wa Muirigi wa Muthuri, MCA wa Kibirichia. Beta wa Doris Gakingonge, nominated MCA, UDA Party, kuma ward ya Bodhgochi West Central Imenti. Beta wa Kamathi Inanga, nominated na kiama kia UDA, umete Tigania West, Adwana Ward. Beta wa Doris Nkagweria, nominated na kiama kia UDA, Meru County. Morungu nayo kwa kumya bunde, beta wa Makasi, MC Ongwene, chairman Oleba. Bwana Yesu asifiwe. Beta wa Timothy Mutweri Kanaka Abako MCA Kiegoya Ntubochio. Mugeni. Marieto Ninjos Patbadio, Adroga Itiwand, MCA Igembe South. Thank you. Beta wa Felix Kedenji Mwirigi Ntuo, Umaruirwa Rera, na ini chairman ya barabara. Thank you. Ken Naibae, MCA Kenja Ward, na chairman wa Agriculture Meru County Assembly. Patrick Mwirigi Mulioki, Umantunene Ward. Speaker kinyeni ngwenda kama tamuturo. Ngwenda gua NJURI negurie. Thank you. We kana kanjuri. Twachie to kuigwa. Ugeni. Beta wa Jacob Kirari, uoni katibu wa mbunge ya Meru. Muweni Bwinde, Marieto Beta wa Murangiri Aurelio, MCO Mudhara Ward, na chairman of Committee on Implementation ki County Assembly Meru. Thank you. Mugeni, Beta Areas Muraga Julius, Ambitanguge County Assembly Service Board. Bwana Yesu asifiwe. Beta wa Patrick Kadorima Ntururu, kumanara Ntima West, ini MCO, Secretary General NJURI. Mugeni, Beta wa Patrick Mutuma, MCO Kisima Inibore, and Deputy Majority. Bwaga. Jodi nekorie. Abange mugeni. Beta wa Mushuyo Miano, MCA Goji East. Thank you, Waziri. Jodi nekorie. Na ndio jaura NJURI ne executive yo. Na ndio unione executive kwa except ore onkomo. Na eba tinke bia kenkabo muntu ndaika ijire abo kevye then tudire twetete. Ndaika ije no akurukia mheshimiwa. Jodi nekorie. Beta wa Kiogora DMK, MCA wa Bogeta West, na Minority Whip wa kiama kia Mbas. Na ndi tukukara nyombe mbao mono akuru na nyombe kugwata mwanki. Tukuoria, tukulema, tukubwita bwa tukwatia tuoria yo kulema. Na ndi turabangire kutharia nyombe mbao twakeiga. Nyombe mbao itotigane nayo. Nyombe iga ni etiumbo imwanki. Nyombe iga na yekario aria. Na Meru ne itukwenda irungama na itabwega.
chokere kaire Njuri nikurie na ende bwira gukara nyombe mbao Meru eje ikegwata mwanki tukuribira tukugeria kuoria mwanki mwako kuthira tukioragia mwanki munda ijo aumireria tutita kurima munda jora bwatu nenkere jwa Meru turima twikara tukioragia nyomba mwanki ajanja ezo riuga turenda na tutharia nyombe ye twake nyombe iga na nyombe iga ni ere tomutuma ntu evingia kenda Meru yomba kurunga mabwega kurubanjori bakurie ore otekwerwa ora nkugare akorie the. Thank you Mheshimiwa DMK. Bwana Yesu asifiwe. Unibeta wa Jim Uchui Wanjati kuma wodi ya Thwana, MC wa Thwana na majority wipu county assembly ya Meru na katoweri tu na inya tuyete airu ari kiri initiative ya Bwa Miti na bokona turi ya county assembly ya Meru yonthe na number 2 tuyete ato yerete kitharimo no ndo Meru yethinene inene itono kuma tumambwa na kuna ndi mbere twichie kugeya kuya ukathine kwenda Meru itethwa na ingo chionthe ciaukira igeta kiri akuru igeta igaigwerwa mata na ikatharimwo na ikaringwera kwende tuyite county assembly Meru ruare twinthe kenda baba betu tuyite ki baba betu banjuri no ndorira Meru ina thina uti antu baike kwa batani rinkulukia akuru banjuri encheke ende batu thinera Meru no tukwenda kurita na tuyite ruare utuigeria mata kenda twitandwene ya kurita Meru thinene kuma ntuko ya Jumaine kana Jumatano kiumia gitu ithite ende batu ruare tutenda wita safari boto tutharimete na tutiuma ibo tutwire MCA bonthea njuri nchekete tutharimete na tukiromba support yenu nene kenda tumbani utethia Meru iboya. Mweni buinde. Bwana Yesu asifiwe. Kambuerie turakombeta wa mwenda ithile MCA wa Kithi Ward na Lindo Minority Party. Aruare ndato ni tumerete nontu nukira kwaria uthukia. Ende tukira kwaria ndi tutearia ndeto nyingi turaria tulwalia tukai tukimenyeraira. Ambue ituwiritwe nontu tukona baba betu akuru banjuri ibo tu support kimantu atukuthithia na nkenda kuwa ndene vile kwari muntu etawa Njona na ikwari netaru na kuri antu baitithitie tarukira na bwana etaru ikienda kuorokira ruine na bura bathithirie Njona baritire kenda etaruki tatia kiria kwaroka ruine kibathirie bonthe ndene Meru batu twi county assembly Meru itwitithitie taru na babwe baba betu buri taru neki na tukia gwithia tukona nu autometaru kienda kwaruka kaba twitikiria tumurite guo ibo twitikiria ibo ya nende taruki twirita munduku na ibo kumenya no twitata tukuwira kana bo tukumenya ibo kumenya no tukurita na twamurita kuma Jumaine kenda Meru ikara sawa sawa na siese tumethigale nturi itumuti ya kiongozi wa Meru na kingpin wa Meru ibo ya thank you so much. Waziri Nchiru, Waziri Roslida na viongozi wote na akuru banjuri. Bwana Yesu asifiwe. Turitenguisha mwathe. Naibeto wa Mwenda Ali, MCA wa Njia Ward na Deputy Speaker wa County Assembly ya Meru. Watu tuwe ya boto dharima nonto Meru iti sawa sawa na tugwira kirira kieni kyo tukwenda na kitherimo kienu ruari kenda Meru yomba wita sawa sawa. Meru tugwithwa twina mantu maingi muno, tugwithwa twina changamoto, tukwaria, tukuromba, tuwita kuonthe akuru betu bakweya, lakini kwa mtu mmoja kwenda twibwa na tukuwa tutere kamera yura na waziri yetu itakuwa naye heshima, Waziri Nchiru niwe mnene yetu na twaromba ruari
twambirie safari twitite kwambiriria kiumia kitwitite akuru betu boto watie na tukua kawira na uruke ti sawa sawa tutio muthura twie na ati kumba kama tambi atwetere kama tithia ng'ondu murio ntiri ti sawa sawa tutio mumena na aritengo inge na tukiwa mutuma ntwe ethingia akaomba na Meru baeta mzuri. Ngodarima sana na asante. Akoro banjori bakurie. Au bange batongereti mheshimiwa Mpuru mugeni. Ebwega. Yeto yako metago imansi mairokaria. Mpumete ruterero rwa Southiment wodi ya Mitungu. Nara kuri na garo ya njuri. Na nkubonere chairman yokwaja are na naru intu kwenene sana ya kueja kumenyera rera rya Meru. Nontu mubango jojo rajo ambiritwe ni waziri wa environment bagwatanirite na waziri wetu Mheshimiwa Mithikari Nturi mubango jo mwega sana. Na batu nara Southiment tweterete miteji nikenda tumithiurukia na twanda na ara karima kanjuri na untu kungi gukwingi sana. Na ndi nintetinda kwaria jama ingi nontu achore bakwa na heshimwa bangi bakuga lakini nkwenda kuripoti kire chairman. Nkwenda kuripoti kire chairman wa gikaro giki wa njuri ncheke tugwitikaniria na atongeria babangi bonthe banyomba Mheshimiwa Njim, Mheshimiwa Deputy Speaker, Mheshimiwa Minority Leader mwenda ithiri no mwanka baume njuri. Ino ndo batumbo tongeria Meru bate akuru bae banjuri. Bogwitikaniria nani? Na ingwe nyabange na unyuma MCAs ibagwitikiria. Ibagwitikiria bonde bagite atia baume njuri. Awangi ibo kumenya mumeru rire thairari na thina akuru banjuri ibo bakarathi bakagita mbio igamba. Na nandi Meru nithirite kirira. Meru niririte mwanka jumojo athira kuma tukuringa kura. Nandi batu tukujite akenda naru tuburia kiuria. Tuburia babu bore akuru banjuri ya Meru. Ibo gwitikiria tuthirie kiriro kira kire Meru. Ibo gwitikaniria na mbunge eje kenda Meru yona thire no mwanka kawirete. Nandi kethra bugutwa rutha batu te ogani nene ndene ya Meru eje nkrukia njuri ncheke ira tumba kuria rutha. Nandi batu twetangugine eriku eu akuru banjuri bakurie. Nandi ketha bugwitikaniria na atwi iyo kazi tutafanya na turienda bwashwa tukamita tugwatanirite twinde mbungera yetu na atongeria ba Meru bonde barabaringiri kura. Awange bwa mwisho kira nkaromba nontu ndi mwankene jure jona ara Tharaka Mitungu na ara mbetini ankene na Tharaka na ikwithirite kwina kiriro gikingi sana miankene era yetu na tinde era akitumenya centro imenti tigania igembe kunthe. Inkuromba akuru banjuri tugwatithanie ni batu nontu turigintu kimwe na Tharaka ikenda mbarere na ara miankene yetu umbothira. Buchitanirie kabisa to make sure thinere kuthira nontu mumeru onthe gintu kimwe. Asanteni sana Murungu na butharimu. Njuri nekurie ana bameru na abwe ana banjuri mugeni ari tambeta wa John Kithenje Thaiba na ni MCA wa Ntore turi ya Command na County Assembly ni methade chairman wa County Public Accounts and Investment Committee kanjo kikanya ka bwate ogani pwinde para bayete kuma omenkomo kwikwe burenja au kwetu nkomo wasiri Soipan na wasiri Mithika. Hii ndio ile mbunge ya samani hata kuliko ile tulikuwa tunaita Lenjiko. Kwa hivyo hapa tuko leo ndio Meru. Na wasiri Soipan kujulisha tu kwa ufupi hii Njuri Ncheke ndio ilisaa Meru University ambayo iko hapa. Kwa sababu hao wasee kwa hekima yao waliona kwamba waanzishe makereda yao hapa ndio hii Meru University. Kwa hivyo tunashukuru serikali kwa maana inatambua hizi institutions zetu mbili, Njuri Ncheke na Meru University, na pia kukubali leo muje hapa ili tuweze kupanda miti. Mnakaribishwa sana katika hapa Gomo Ward, hapa boma ya Njuri Ncheke ya Kenya yote nzima. Na hii mbunge yote akwethira ruare ewetekaneria na batwe bunge ya Meru County Assembly ati
mwekoro muthuku kathrakia nyumba yawe ende mwekoro mwega kachoka iria mbi jekie mwekoro kathukia njate kenga waloi tebuo njori ncheke kuwa kana kwa kana tebuo nende o akore moingo we eto mwikirie bunge la mbere seneti la mbere amero bonga nde para MC bo ena makosa tebuo lakini torauwa watoto kire wingo bwe chata ucionere utacionere ukona muntu ategetatya atebwethia Meru nende toka mwete kirinya rengere mwe no kabukenda Meru etatya ekwa ogwega borabo to na bu Meru ruare tiba mweko rwageta Meru tetatya etebwa akoro bori watya tombari enira njara egoro aite oketha njori ncheke kugare ori ni kethenji ndeo njori nekorie. Asante sana. Thank you Mheshimiwa Kithinji. Njuri nikurie. Mimi nataka niseme tu jambo moja nimalize. Akoroba njuri jambo iri bwega. Woni Dari Deputy Secretary General Murangiri Ojo. Murangiri Rungama. Karandi Murangiri. Murangiri yako thuru Secretary General. Indari Deputy Secretary General na akurubu mpete giti. Nenda ugeri bwega na ngai abo tharime. Nenda abuitere ngugi na ngai antharima nde mukuru njuri ndeta nda speak ombunge. Na ntukwena arua. Ankwenda kuga twe mbunge Meru batu tukaenda sauti emwe na tutongere twi munene wetu witwa mthi kontrole nturi. Bwana Yesu asifiwe. Ni untu inyang'ombe iteta kunyoro jite nae kwa kenda Meru eta mbere ana vetu baratu kuthomithia bakara bwega irazima Meru egite atia igwatanire ngithira yari MCA ibe yabonde kaire ure kirwa njara ne akoroba njuri ncheke tuithiria chapter yetu haraka MCA je ni puinde Mudhamia kaka meme Jeriete korie bambara kanjoke nafasi kumuka nifisa pwende buankore au ore au endeni mwana njuri Bwana Wasiri kato kwelibwa ya wama na ayumbe betu babare abonde Deputy Governor da Mheshimiwa Kiraito Moronge na ayumbe bonde kanku wao kambo ya kalono kama kindo wantokea anto bamata kambo wao kwe kalono kama kabwera tu bambere bote bwekira kindo kana tibanya Joriente kane gorie kande bonde kalono kanini tu mbere muno karaya muno baba tana romani antwaka o tana antomo me mbere na bele na bedatu are muntu muka dia mwisho are tana buwa ko no tana rome bonde akarande ara ntomorome na akwame ntomorome akwama aitia oro ntomorome awande tana ntomorome nde kinyeta ntomorome mongo aroma barawa ho kadhibo tana robo barawa ko marua rete mo kwa tana renge woni ngothiria ndawa tere narua tuyete la njuri eyete kothari mana ba kenda baita korwa ndo baita korwa batekeye kwebebwe nono njuriete kane gorie
muntu anenkerwa bithaa bia kurwandwa na kankubwira ateana betu nkawa ya kwethira tukunenka bithaa biandwa turi akorwa Meru ya kwethirwa ria uwe ukethirwa wachochoka rutere watu kia kuthaima no tukawa tukirumi njorie teke negorie towa muntu akia kwethirwa kuruka uwa nuntu twakutharima ukethwa tene nkejila jiandwa twachoka orindi tukia kutharima tukia kunengejila jiandwa ya kuorowa kwa katukua akuru rende thai katutharimia na ba nikenda bomba na bonge ndibwire bonge bwana Wasiri katucokeria Wasiri nkatho no ntoro araritere professional 20 ndakatia professional anto 20 banjori arawura arenda kuita professional anto mana yele njori ejege negorie orende bokona ndakatia kiria aitenjori ana mirongwele ariwa arenda anto mana le banjori ndekenda bomba kurwandweye tore kento kema njori negorie au botera Wasiri wa mwigagira matanko menya kana ata kankwera kinyamu sieba kanko boromba kwete yo kinene ndakatia tu baba mami nibo bakiara njuri kana ata baba bakiara njuri awere kote kwenda kirumu akoro kato boromba bwende otomba otongoria Meru kinyawe ketho tonjuri katora nebo no ntoko ontoko na manto amo kila mianga no toe kato boromba kwete yo mheshimiwa kwa umanjuri neni abau kana ata namdakaini ebe wa umanjuri ni abau ndorie jagane gorie kanjo ke nafasi kuira kuna ka secretary general kidogo awe ontobo mwe bwele tebwa yori nekorie ringi ng'ombe anjia kenya kwithirwo ene ria ikaigua nyanganti gekamwa kethekawa ikaitheria kaeja nyama njori nekorie na ndi bukwirwa chiama ni akubwira no nto muchietie bukwewa utikathirie buchi ukeja kwithirwo tita safari ubwatangacia na bukwenda gwita tubwa kitharimo uchoke nyuma na kuma na arua umecha bunere ya Meru njori nekorie mugeni abwe omieni etathira jamburi atomerie na mutano gitathira jamburi kenda tukombwa njuri na imwije into murume na ukeja kuona onto arauga bukuthuka ibuthuki ata mantu tonto bau mantu jara twakurukia na arue ija gwita Meru ukombone ija gwita Meru tonto bau bwira muchie tumenyo kaninge karwembo kamwe ambete bwana twana atharimiana ba ointe kwaria emuchie betoi bathambua enambie bathambua eneria eria irikiura bathambua enanainchu ngwataniro yawe tharimwa enambie tharimwa eneria eria irikiura batharimwa enanainchu ana baba kitharimwa professionals bara turaitere njuri igoro beje mbere yaje ujo tafadhali professionals bara turaitere bara umire mburi bara umire njuri igoro beje haraka babu emo MCA nobo kalende guru tafadhali ni asante sana
Ma professionals that right na machia man boye butu etere tek. Wagoja. Ejania au Halo. Tafadhali tukile kidogo. Afadhali tukile kidogo. Babuge marieto Jonathan tugetabura. Kabwera buge marieto jenu na babumbite than na bugeta kwijange tukathithia mbere jau. Rieto ria kurtu na ngugera wita. Akoroba njuri kuriei. Beta wa muthomi mauta ontwarengi. Bethera ndiko lika licensing ndio kuma Igembe South Kanuni Ward. Njuri negurie omarieto mbito akamui pumite rutere rwa Kachio Igembe South ditangu bichine ya CS Lentore. Njuri negurie oni mbito wensi umethika mumete garama nati ani east bethera ndipi wa siri methika Lentore. Njuri negurie mbita wa Gitonga wakili in chairman wa Nyayo T-Zones Development Corporation. Also mbumete lare anto amboi ward. Njuri negurie mbita wa Kimathi onto ithebua kuma Kiegoi anto Bochio na Igembe South bita director kwa KMBC. Njuri negurie mbita wa Jamle Kimutua pumete nkwene South Imenti ndi mwalimu rieto ale Njuri ndenda gwitwa Ntwimathi. Njuri negurie mbita wa Githure Israel pumete rutere ni Igembe South na ndi mwalimu. Njuri negurie mbita Elias Kaleria pumete Metonto Kenjai Ward mbita ndi PA wa PS Patrick Lemi. Njuri negurie mbita wa Nchiru Abramora kuma Tigania East Karama Ward Mdutana Pharmaceuticals Nairobi. Thank you. Njuri negurie marieto mbita Saverio Kailutha kuma Karama Tigania East bethera ndi na company ya kwenda awa na nkwira antu ndaka professional bangi batu joini we. Njuri negurie bau bange muweni mbita wa engineer Ngore mpumite Igembe Central Njia Ward betho ndi mechanical engineer. Njuri negurie mbita wa Kinyua mpumite Ntunene lare Igembe North ditangwe na Kenaf. Njuri negurie mbita wa Kiogoro Kathara mpumite Bogeta West Imenti South. Njuri negurie mbita wa Kobio Miriti pumite Tigania East Mikindori biashara wa Nairobi. Njuri negurie bau bange muweni nani mbita wa Mworia Munoru kuma Tigania East Karama ndi ndaitari wantu. Njuri negurie na bau bange muweni mbita wa Elijah Ringo pumite Ngoma Ward Tigania West. Njuri negurie ringi abo bangi muweni ombita wa baitonto nkure ana babonde ithiobo ni wasiri mithega Lentore na ni ndambo kondinetaira utumukuru chiara wenka no nyande na machiaro wao. Njuri negurie asanteni sana. Botegedera na ndi wazili abone wazili bwana Gitonga urunga mubure kubone ana benu papa
Iyo Njuri orabwa itokombothorana ina nkurumbu. Njuri orabwa itokombothorana ina nkurumbu. Nkurumbu bwacheng'ana Njuri ncheke kirijaga nyama Nkurumbu bwacheng'ana Njuri ncheke kirijaga nyama Njuri orobwa kwambathurana ina nkurumbu Njuri orabwa kwambathurana ina nkurumbu Ciarĩ ciaura ituciona mĩtheka ĩciokia tĩri Ciarĩ ciaura ĩciona kĩrĩma Ciarĩ ciaura iciona rĩndikirie ĩciokia tĩri Ciarĩ ciaura iciona ĩciokia Ciarĩ ciaura ituciona kĩrĩma ĩciokia tĩri Ciarĩ ciaura ituciona kĩrĩma ĩciokia Ciarĩ ciaura ituciona mwĩti ĩciokia tĩri Ciarĩ ciaura iciona mwĩti ĩciokia tĩri Ciarĩ ciaura ituciona kĩraitũ ĩciokia tĩri Ciarĩ ciaura iciona kĩraitũ ĩciokia tĩri Thank you very much. Wacha turudishie county commissioner. Tuende, asante sana Njuri Jeke, wacha turudishie county commissioner. Asante. Basi mgeni wa heshima, naomba National Government Administration pita tu mbele ya mgeni wa heshima, kwa sababu hii ndio team ambayo itahusika pamoja na Forest Department kwa ajili ya kupanda miti yote ambayo inahitajika katika hii area. Nitaomba tu Deputy County Commissioner peke yake aseme jina lake. Thank you sir. Wageni wote, mimi naitwa Faith Murage, Deputy County Commissioner hapa Tigania West, na mumekaribishwa. Asante. Mgeni wa heshima, we pledge to you that together with the Forest Department we shall ensure that the entire target for the county is met. Salute. Fallout. Thank you very much. Nilisahau kutambua kwa itifaki our ambassador Kiringo. Pole sana kwa kukusahau kukutambua kwa itifaki, yuko pamoja nasi. Mgeni wa heshima, kwa nafasi hiyo sasa namwalika PS wa cooperatives akaendeleshe kipindi kuanzia hapo. Tumkaribishe kwa ile njia yetu tafadhali. Njuri ndekorie anda wanjuri muweni Njuri mpeni rodha mbari na kithori kidogo nonto waziri eto waziri wa environment, waziri nasikia ukiitwa Roslyn, waziri karibu Meru, waziri wa kilimo, the political leadership of Meru, karibuni sana. Waziri, to put the importance of this event into context, Njuri Ncheke is the topmost, the supreme decision-making organ of the male culture. They make big decisions for this community. Wakati mzungu alikuja hapa kwetu, wakafinya sisi sana, Njuri ndio walikaa chini wakadeclare war, wakasema waka commission maomao vijana wetu wa siku hizo waende mzitu watoe mzungu ndio tupate nini? Tupate uhuru. Hata wakati mmoja alikuwa too much in 1990s. Njuri Ncheke walikaa chini wazee wakasema how can we sort out this problem? Ndio uliona sisi tulisupport Mwai Kibaki kutoka 1992. President Uhuru Kenyatta aliletwa hapo, waziri Mithika Linturi can confirm. Aliletwa hapa, wazee wa Njuri Ncheke wakaangalia wakasema they made the decision for the community. And now the Meru community faces a small problem. Naona wazee wamekuja, mimi sijui watasema nini, watafanya nini, but the people who are
constitutionally empowered to sort out the problem have been commissioned by the Njuri Ncheke. Waende wajue vile watafanya. Na unajua Njuri Ncheke ikisema imese. Thank you our Njuri Ncheke for what you have done, and I'm proudly associated with you. Ndio mkoro Njuri Ncheke. So waziri, ukiona wazee wamesema kitu, hiyo kitu sio kitu ya mchezo. Allow me, I want to introduce the people we work with in the national government. Nataka machairman watu wakuja hapa. Anybody who works in the national government from a level of HOD kwenda juu, akina Rogers director, CEOs, kujeni hapa please. Ambassador Kirengo, tumekutambua already. This is our brand new limited ambassador for Somalia. Kirengo, congratulations. My CEOs, my directors, kujeni hapa please. Directors, if you serve the national government, kujeni hapa. I spoke except Governor Kereito, where you get your own moment. Weka chini mzee, wacha mbio. Yes. Nataka kuwapatia mic, unasema jina na unasema wewe ni nini kwa hii serikali, na unasalimia Njuri kama ni Njuri Ncheke, na unasalimia wengine kama sio hiyo. Please. Asante sana bwana PS. Mimi naitwa Mutuma Kanata. I'm the CEO of NGO Coordination Board. Asante sana. Asante sana. Mimi naitwa Frederick Moshiri, CEO Pest Control Products Board. Asante. Mimi naitwa Marango Collins, Director of Agriculture in the Ministry of Agriculture. Chief guest, majina yangu ni Monica Dirangu. Mimi ni Regional Forest Conservator for Eastern Conservancy na ninasimamia the Chief Conservator of Forest kwa hii mkutano. Jina langu ni Dr. Bruno Nchiru, nikiwa pale Wizara ya Biashara na Viwanda, nikiwa kama Secretary Trade. Mi naitwa Patrick Mirumbi, nafanya na Crops, Minister of Agriculture. Yeah. Timadi Debwa, Director KBC. John Chikubai, Managing Director Agricultural Finance Corporation. Kristo Titani Kugisia Mwadhani. My name's Kemadhi Marete, Deputy Chair UDA and Chairman wa Kenya School of TVET. Asanteni. Joseph Gitonga Ntolimbine, wakili, Chairman IoT Zones Development Corporation. My name is Paul Mucheke, Director Ken Trade. Mimi naitwa Professor Kemadhi Kigatira na mimi ndio chairman wa Kenya Veterinary Vaccines Production Institute, na mimi pia ni msomi, na sisi kama wasomi tumesema yule ataongoza hii Meru kipindi hii hakuna mwingine ni CS Captain Mithika Linturi, na hiyo tumekata na kauli moja. Asante. Asante Prof. Kwa majina naitwa Dr. Kaberia Rimba, former Speaker Meru County Assembly. Sasa nafanya kazi na serikali kuu kama council member wa TVET SIDAC, mambo ya polytechnics, vocational training centers na mambo ya exam ya hizo institutions. Asanteni sana. Jina naitwa Mheshimiwa Joseph Tweruaki, mimi ni chairman wa Kenya Plant Health Inspectory Services, KEFIS. Ndio tunazunga mambo ya mimea, afya ya mimea, mbegu na pia kufacilitate trend. Na pia tumesema tunaunga mkono kiongozi wetu wa Meru ni Mheshimiwa Mithika Linturi. Asante, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Felicity Kirote Biriri, Chairperson Warehouse Receipt System Council, na niseme mimi nikiwa mama Meru, leo ni siku tumefurahia kwa sababu ya kuona CS Mithika Linturi, wazee wetu wa Njuri Ncheke, mmeshikilia Meru community, mmeshikilia culture yetu, familia zetu ziko imara. We are proud to be Meru. Habari zenu? Jina ni Dr. Gilbert Muthe, Director Agriculture. Habari zenu? Naitwa Engineer Cyrus Kinoti, Director General ama CEO Kenya Urban Roads Authority.
Good afternoon. Meru mugeni. Betagwa Julius Kiremi Itunga. Na mimi ndio CEO wa Water Services Regulatory Board. Asanteni. Asante waziri. Kwa majina naitwa Dr. Charles Mwirigi, CEO Women Enterprise Fund. Habari zenu, mimi naitwa Dr. Boniface Kanyentu Kaberia kutoka Igembe Central. Nafanya na Wizara ya Kilimo nikiwa technical advisor wa waziri wetu Linturi. Habari zenu. Kwa majina naitwa Wilson Mudhaura. I'm the group CEO KTD Holding. Wale watu wa majani wote kulipata pesa jana na tutaendelea kupatia nyinyi pesa mingi sana. Kwa hivyo na fertilizer itakuja next week. Otherwise Santana we work very closely with the CS Agriculture. Hamjambo. Kwa majina naitwa Kanye James, nafanya na shirika la Pan African Climate Justice Alliance. Sisi ndio tunashughulika na maneno ya climate change and climate justice. Thank you. Good afternoon. Kwa majina ni Evans Cheriot Kibet, nawakilisha Director Kenya Forest Research Institute. Asante. Jambo wote. Kwa majina ni Charles Lusweti, nafanya kazi kwa Wizara ya Kilimo kwa usaidizi wa minister wetu. Asante. Habari zenu, mimi naitwa Dr. Daniel Mwirigi Antwamanja, in Deputy Director Research, Central Bank of Kenya. Thank you. Habari zenyu, mimi naitwa Priscilla Mwirore kutoka Wizara ya Kilimo, ninafanya kazi kwa ofisi ya CS Linturi. Hamjambo. Mimi kwa jina ni Abednego Sangolo, nikiwa nafanya na shirika la National Cereals and Produce Board, nikiwa Deputy Manager Maua. Karibuni kwa wale ambao sasa mmepanda miti, mupande mkiweka mbolea, mkuje pale kwenye National Cereals and Produce Board, tutawapa mbolea. Asanteni. Majina yangu ni Emma Wanja Murangiri, nafanya kazi kwa Wizara ya Kilimo na mimi ni mmoja wa washauri wa waziri wetu Honorable Mithika Linturi. Asante. Hamjambo. Kwa majina naitwa Blaise Okinyi, nafanya katika ofisi ya State Department of Livestock Production. Kwa hivyo saa hii ninawakilisha pia State Department of Livestock Production, but my position is project coordinator for towards ending drought emergencies project. Inaitwa Twende project. Asanteni. Mjamboni. Kwa majina naitwa Augustus Kifi. Mimi nafanya kazi na Kefis, nasimamia ofisi ya Kefis Timau ambapo inawakilisha Kefis upande wa Meru County. Asanteni sana. Jori nikurie ringi. Abangi muweni. Sorry, PS. I'm the last one to speak. My name is Rogers Karumpu. I'm the Corporation Secretary and Deputy CEO at Agricultural Development Corporation. Mimi ni idara yetu ni ya kilimo. Lakini wana waziri, our presence in this area is not really felt. And we would want that institution to be felt more around this area. Otherwise, asanteni sana, and I'm glad to be part of this tree planting exercise. Asanteni sana. Joni ndugurie, bogona thikare ya President William Samoei Ruto no twele maitho yake yao. Iboya. Nende ndenda weta Deputy Governor Meru, no tukwenda weta Antwange. Yabukethie briefly. Alafu nkabura buto kabithia. Bwana Deputy Governor, please. Asante Bwana PS Kibori. Our chief guests, Waziri Tuya, Waziri Linturi, our PSs, Mheshimiwa
Kiraito Murungi, our MPs, uongozi wa wazee wa Njuri Ncheke, na ntubonde barabe kiani nekia Njuri Ncheke shrine tukwe narua. Bwana Yesu asifiwe. Tulitaengo icha mwadhani. Waziri Tuya, karibu sana hapa Meru, pamoja na the host CS Mheshimiwa Linturi. Kwa majina naitwa Isaac Mutuma Twethingia, Deputy Governor wa Meru, na wakaribisha hapa Meru wageni wote, na pia nishukuru wazee wa Njuri Ncheke kwa sababu ya kusikia mwito wa rais wetu His Excellency Dr. William Samoei Ruto wa kupanda miti na kukabiliana na msimu ambao unakuja wa El Nino. Tujitayarishe, tupande mimea ambayo itavumilia mvua nyingi, na kwa hivyo wazee wa Njuri Ncheke kuongoza hafla hii ya upanzi wa miti. Akuru barirwa baromberete mbura kegwendo turamatu itika nonto mwathani naibacwa maromba ya akuru ba Njuri Ncheke turirwa kethari menthi. Uni ndiri Uandi Mutuma wa Twethingia, ndi mwana wa Njuri Ncheke. Babo kwa the late Mzee Paul Twethingia, may the Lord rest his soul in eternal peace, ari mukuru kana chairman, national chairman wa Njuri Ncheke, na uni ndi mwana wa Njuri Ncheke. Ntukwira mzee etirwa ni mwathani twejire kiani ni oki akuru ba Njuri Ncheke batongeretwe ni Mzee Kathera batharima family ya Twethingia na batwika njarene cia mwathani, na no kuo turi njarene wa ucia mwathani, na tutongeretwe kana tukithikira kirira ke akuru ba Njuri Ncheke na wa seniors akuru ba Mithika Linturi na Bakiraito Murungi, na woni ndi Deputy Governor wa Meru au nionga kinyira ntiuma mwitone yu ni kuthikira kirira ke akuru na kuthikira kirira ke atongeria bara mwathani aete kanya ndene ya Meru. Otherwise tuendelee kurombera Meru no ntungai na kwenda kubwithia mantu ya manene kutharima Meru yetu itongeretwo ni akuru ba Njuri Ncheke na atongeria betu Captain Mithika Linturi ari kingpin kana ari mwaria omunene wa community yetu ya Meru. Ni boya PS Kiburi. Mungu azindi kubariki Meru yetu. Asante. Njuri nikuri, asante sana bwana Deputy Governor. Non tuba matuya Mheshimiwa Mutunga, please come and MC and help manage the honorable members of parliament. Briefly bagaya ya Gurban Njuri, alafu tuendelee. Ibweka sana Mr. Kibori Kilemi. Bwana Yesu asifiwe. Ibweka dua letu Njuri. Turiana banjuri nonto muchiari aracha kana aita watea atina riedo lui twana tukaora manto atibwa inibita Dr. Kanywithi Mutunga mujumbe wa Tigania West na mbere bwa manto maingi nkaboni abaratu inabo ayumbe ba Meru County twambiriria aratu yetu Mheshimiwa Julius Taitumu kuja salimie hawa wageni mashuhuri. Na kwanza kabisa let me recognize our chief guest today, Soipan Tunya. Na Mithika Linturi, our PSs, Kiraito Murungi na Bangi Bonde. Asante sana daktari, mjumbe wa hili jimbo bunge, mgeni wetu wa heshima, waziri wa mazingira na misitu Mheshimiwa Soipan Tunya, host CS ambaye ni kinara wetu wa Meru na mzaliwa wa hili eneo, waziri Mithika Linturi, Deputy Governor, wajumbe wote wale tuko hapa wa hili county la Meru, viongozi wetu akina Kiraito Murungi, PS wetu Kilemi na maofisa wote ambao wanafanya kazi katika serikali yetu tukufu ya Mheshimiwa Samoei Ruto, akuru wa Njuri na shore wetu barabara kijirani tukwe narua. Bwana Yesu asifiwe.
tuende mea murungu tietwa ni Julius Daitumu mono Njuri na rafiki mkuu wa Njuri Ncheke. Waziri Mithika, leo tulifika katika hii hafla ili kuzindua upanzi wa miti, lakini utwegerera ndo nonto tukubora Njuri jau wake maromba na reba weta ate pakwara siateza sawa. Lakini la muno ni kushukuru nyinyi kwa kuweka MCS na hata sisi sote na Meru County katika hiyo barabara. Nataka kuomba nyinyi pia nonto narua toro mweto yo mwangato change Meru na turite haibo erere Meru na agorba Njuri kinyabu bote kuona turetera nyambunge na wowore mu Meru okolelwa wowore mu Meru ofisine kila mtu anakuangalia. Kwa hivyo leo mmetoa kauli, lazima tuondoe aibu katika wapi? Katika Meru. Na tunashukuru nyinyi. Na ngwete yote mukoro Njuri ombo choka njire yare nge kuromba nirana ara rutero aro rongi wako yo choka na ara ati ona inene. Okay, tunashukuru sana. Pia nataka kusema hivi. Waziri, hii Meru 60% ni njangwa. Tuongezewe miti, tupande. Hata wewe mwenyewe umesikia ile hali ya anga ilivyo. Ni njoto kweli kweli. Ukitoka hapa kilomita, just a kilometer is very dry, extremely dry. Kwa hivyo sisi tunataka, na pia katika wizara yako, wakati watu walikuwa wamesema manjina hapa, mandamu waziri, siyasikia mandirectors kutoka Meru hapa wakisema nafanya kazi kwa mheshimiwa Soifani Tuya. Kwa hivyo ukiondoka pia tupatie vijana wawili watatu, tukisikia manjina yao tusikie wako katika ofisi yako, kwa sababu wewe ni mmoja wetu. Wale wa Masai ni mandugu wa Meru. Ama mnasema nini nyinyi watu wa Meru? Nitakwenda kwa alia mainge tureamwe na Meru tunaipeleka mbele. Hayo mengine na siku nyingine. MCS, asanteni sana na tuko jizi tutasikilia nyinyi kabisa. Na Ameru botije kinya kwera wanjowe kedi hata mkondo hata mai anafuata nini? Huyu deputy governor kote kuona nokaro rocho kamwerene si apatiwe Meru iende mbele sawa sawa. Asanteni sana na Mungu ambariki. Asante sana Bwana Taitumu. Tafadhali wenzangu tuchukue muda mfupi kwa sababu inaonekana mvua itanyesha saa yote ile. Mheshimiwa Kile. Asante sana Mheshimiwa Mutunga. Wageni wetu mawaziri Soipana Linturi, all protocols observed. Akuru banjori bonde na ni baba ya Njuri kurieni. Beta wakilio kadido. Oinde mwana Njuri. Na ndo wakurieni no ndo Njuri no mpume. Agwe nengo gera. Mundu tokera ko manjori agwe ndagera ko Njuri negorie. Ndawatere Jumamosi nkawa Njuri negorie. Ndo nkawa ndegu manjori. Jumamosi nkawa Njuri negorie ndo nkawa ndegu nyumba ke Njuri enge. Beta wakilio kadido. Mbele buru kambwe ongera Bwana Mithika na ntoba ngutu wate kulita. Asante sana waziri kwa kazi nzuri ambayo unafanya. Hata mimi katika Igembe Central on Monday naenda kulaunch program ya kupanda miti. Nitakuwa na launching program on Monday na nitakuwa na wageni wengi pia. Kwa sababu hii ni mwito wa rais na ni lazima tuunge mkono. Ya pili, ngenda kuromba akuru banjuri. Nonto Njuri utebwe tongoria bura wita bwea. Njuri ni kabire conservation areas yetu. Idhaga bietu bibiando amete na catchment areas. Wazee wa Njuri wachunge hiyo ardhi. Kwa sababu ikinyakuliwa tunabaki vibaya. Wayele boka romba akuru banjuri wa ino ntungu tilima na boa. Ana betu batere sukuru Meru yonde. Aswembe. Akuru banjuri batu wacho kabira. Viongozi wa siasa utomba ndio yetu ingwa. Wa dhatu. Akuru banjuri batu wacho bakihamba bakamba bakiru maginyando wabo kandiana betu bangi. Nonto ndeka thuka tuleletie na tukua tunatongoria banjuri, tunatongoria ba siasa na tongoria ba kanisa. Ko kinyanjuri ne ukumire manto ya tule na bangi, tule na olebi watu wana na tule na wana utachukuru. Bwa dhatu. Itoko wata MCA njara hapa kwa hapa na tuachani nao. Na hawa tuitaji tu hapa support 100%. Nonto no mwankamero etendeke na etendeka bila MCA. Kwa hivyo MCA wetu count on us. We are supporting you and we are behind you. Lieni wangu yenu, podambia Meru, kenda Meru ngara. Ya mwisho,
Sisi kama Wameru tuna simba yetu. Hakuna watu hawana kiongozi wao. Hata Wambaluya wanao, hata Wamasai wanao, hata Waturukana, hata sisi tuna wetu. Na wetu ni Mithika Linturi. Kwa hivyo mwenye hataki kumheshimu ajipange. Kwa sababu wanajeshi wake wapo wa kutosha, na tukisema kiongozi wetu ni huyu mpaka wote tumfuate. Asante sana. Agoleto atrima na tukira na kulieni. Asante sana Mheshimiwa Kili. Mheshimiwa Mpuro wa Buri. Mheshimiwa Mpuro wa Buri, kuja tafadhali. Akoro Njuri bora utura miaka yonde weni amen. Tumukumia Yesu Kristo. Turuteni ngoya mwathani. Bwana Yesu sifiwe. Ibwa mno Kristo bende. Tia nchoke nkatho inyinge muno. Nontu bwangataniro. Nontu bakwendana na kila kile na maana. Ndene nthigurune. Ni ngwataniro na kwendana na kurekanira. Amen. Kwa Kristo ankwenda bwira mporo ntu abori. Inda wente mwana omonga na mwana wanda. Roho mamira kana mata. Bomenda ure. Roho mbotiania. Kana mwembe. Kana muimenti. Kana mudharaka. Tuentoke. Na akoro wanjeri ankwenda bwira. Nde mwana wenu. Na nondo kwa nde mwana wenu. Baba tonto abori nitole. Ntabora nitole nwale chiama ni wambarasa chia MERU. Kumadoshi mwanganto nyeri. Na ankwenda bwira. Nde mporo ntu abori nani. Ngamba bonga na akoro wanjeri. Anja njori nintera vena njori akoro wanjori ni kijaba mbona kariyo ngaria lo ya tubeto ito ndabo le kanjori ncheke ni mbenta ndabo rumde na bura akoro wanjori na njori ito ikwenda na kati boloi ikwenda na njori aja no mpala ka ngonte ala ito abange no atwadiri ito dire temanti onde na baba njori no ale amde kontrole ntore to gari mpala no to me ato kunda rueni ale ko to kunda lo yancha welo kuimba njori ito mante mpala Mante impala koro ito na bwela ngana bonga na bokile niki anja njori igwalaniria nango ndanke ya kwanu tuhamba tipo loi ko wango na sokele medeka lentore nkavo inyinge mnongoro kia kevimi non twa kwatalivya MERU ango na kwa medeka lentore ngo ya ko dane MERU community ingwendongi mono na antobeto orwado njori kana korombo kaba muntu le kaba mu kane yeto kinyaga na kironda kana gari ate ne yeto nebo tongwa dem pronto abori sorry angwa ndekolwa cha ndem pronto abori angwa ndo bantu beto to atembe de kalentore mukono na to munge njala na angwa na kwali manto dharaka na buthigere unombe yete indranjererie woni ni bankeni na dharaka mokodhima indranjererie kwa tale vya dharaka na tiania ndayo kirantu batiania ndayo kiranta kankoro kia manazo ngarene twata mokodhima twata kuringa muthira ontoko wetwa marimanti twaringa muthira marimanti na baina ndwembo na batanira ndachoka tariki 22 ingwana ko banjo bebone ngwatanira mutiania na mutharaka bangeto ne kedoro kendeke na mpronto abori na antobeto ba MERU county kathende ne mekindori ne kenda tiania na tharaka paringa mubira yekoro mubira yarome na toba esiewa na twere mthaka wakoya kwa borwe mwene kiana bawe weni amen ne bantu bangano bwere bwara mono na nde mpronto abori na kuwa nkendo aborote kuitha anchoke ngado kira ko banjo rware nondo buikia matakira na ba na mtoro na wa mtonjori ake akwetha waka mutano wa mauta ya kuthira othonge waka royo nondo mbi kweboto kwana bakethari manto baike batawa toike matahu royo atakedronge ibonto merda mto cia obokona mukoro tambayao mto amana nebo kwana bantu beto kwanjori nkeya kante ya loi kwanjori nkeya na nombe ya atebwo na nombe ya na nonto wako ya kwanjori membi jebo medrete nkeya na nombe ya atebwo loi na loi anto ngediri angwa kuwa ibara muno nonto wa MCS na wa MCS kwa unia muntu ruwe kwa munia ruwe au na kavita mporonto abori ava mheshimiwa Kele avane amunia nkobo mheshimiwa Mutunga avane amunia goji mheshimiwa chairman wetu avane amunia moya
kele mavane amunyo wange rai mwadhane amunyo wange mheshimiwa wetu olabokona TJ avane ntane olabokona emana ebokona emana avane ka alinge nkunyo anwetheka nani mpronto abo musye nkunyo kaya nga seneti pa kaduri we Bwanda boloi kwa mwadhane bodanya kwa njori na njori elotora kangwara kuwa kawera mwangaza kinyaka wa ui kinyaka wa koi kinyaka wa kara no. Thank you. Mpuru no mwankawe no peo Mheshimiwa Rahim tafadhali. Waziri wetu Mheshimiwa Soipan, waziri wetu Mithika Nturi, waziri governor wetu wa zamani na PSs wote, wajumbe wenzangu, deputy governor wetu, wazee wa Njuri Ncheke, viongozi wote wale wako hapa na MCAs wote wakiwa wameongozwa na speaker wao na viongozi wote wa Njuri Ncheke, mugeni onini mwana wa Njuri. Kwanza wacha niwashukuru wazee wa Njuri Ncheke leo kwa kuwekea mkono MCAs wetu leo. Na MCAs mnajua wamewawekea hiyo maji hiyo sacred water, mjue mkipinduka hamtajua pali ya kuenda. Ama ni uongo? Kwa ina nyomo aina ndo na kwenda kuumaria tunamtoa kutoka nyumbani tumuikia kidhakene. Neu? Sasa ikiwa hivyo si ndio tuendelee tufanye kazi? Mheshimiwa toidhinkia, ukipatiwa nafasi tafadhali usikue kichwa kubwa. Sawa sawa. Unajua mambo itafanyika na tunahakika Christmas mambo itakuwa mzuri. Na mambo ikiwa mzuri, we ukipanda usisahau hao wazee wote na wale wako hapa MCAs, because hapo ndio shida inakuanga. Ukisahau, nakumbuka baba yako alikuwa mkubwa wa Njuri Ncheke na Washington ameniambia siwezi kuwa Njuri Ncheke na sijakataa, lakini si ndio naweza kuwa mtoto wa Njuri Ncheke na naitwa Ntomarete. Asante, Mungu awabariki. Asante sana. Sasa namuita Mheshimiwa Daktari Shadrack Mweti. Njuri koria baubange mugeni tuko ya narua intukwene neto kinyete aja na Njuri aja etongere twende leadership ya Njuri na chama niyo kwa tawe Keruja ale kuma South Ben Bwana Keruja na patron wa South Ment Bwana kana former governor Kelaito tokwaria na adwa twagite gamba utongeria bwa South Ment twechokare utongeria bure twarie tugwatanire na tukurekania narua twa South Ment ereta nambere security yetu teria bwigetwe na ari boundary mono South Ment na ndongamirite itokoria Njuri kaire ore bwakarete ntheworo bwaria bwarekania manto ya boundary tigeni tukurekania MCS itieni ngoge haraka bachwe tome MP bamero yonde na torea narua itogwatanirite torita ngoge na tokoria South Ment na mero yonde ete nambere. CS wetu, CS Madam CS, sisi kama watu wa Meru tunataka kupanda miti
kwa milima yote ili tupate mvua. Na ukirudi tunataka kuona ate umetutumia miti mingi upande huu. Jori Korieni. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa Ngushine Kirima, Mheshimiwa Central Event. Ibwa daktari Jori Koria Nkoromba Mweni Okolaga. Haya, waziri wetu wa environment Soipan, waziri wetu wa agriculture Medically Ntule, ma-PS wetu wale wako, wajumbe wenzangu and administration, na waheshimiwa na wananchi watukufu. Njoli Korieni mbere kule antuba kwethia njoli ruo na kiama kira kire kunjoli erere kubo karekeni njoli ethukira njarene chienu chairman Kathera nonto muntu ari umaraja akareta ruo njoli ne bwinde bokaringa mbe bokatheka no njoli iranda umite rui njoli ne choke roji ro choke mbio tukareta ruo kieni ne kya njoli bukagwatithia ni anto kerumi kia bakaorobe chao na njoli etuma wa inkeroi njoli etuma wa itebe njoli uma mtu gomba konyiria njewe na ina mwako ukia kana teunda thero au Koria njoli Koria ai roi nabwe kia maikareta ro utongeria bwe na bokathira ene njoli kethira eteo tiganiro na njoli kando wana bwamberia kuleta ro ndoria nande no iria buje bwamberia kanisa ne bwandita njoli na nande ne oyeu njoli ne mbio yau yange to achethera ho mera to chetheira atume au. Waziri Saipan, mimi sina mambo mengi ya kusema isipokuwa kukuambia kama leo ni wakati wa kupanda miti. Mimi najua leo kutanyesha, kwa sababu njoli ikiwa hapa tukikuja Nchiru yale yote tunaomba inatendeka. Utashangaa ukifika Nairobi utaambiwa kulinyesha. Poteko utakia kwa ura njoli. Ngayoke ni kiro. Ngayoke nyaga. Ngayo nyambene. Ngayo ombe. Ngaye kadhithi atea. Ikaura. Haya, Saipan, we have a problem. Meru mito imekauka. Meru hatuna maji. Na Meru ndio ilikuwa na maji zaidi ya sehemu zingine zote. Sababu sasa kuna sheria ile ya eucalyptus. Na tunajua mebao maguta asarere twetithetie kwa ando meuro yetu na ithimene. Roi no mwanganjori echore kathithia. Tutegweta kaneria. Botiye mebao maguta ne totheretie buru kiraito na geretie. Kiraito alijaribu. Juu ya hiyo miti. Lakini vile tuko saa hii, hiyo miti inaendelea kuwa mingi. And I hope Gitonga na Saipan Mugambi atutapanda eucalyptus, sababu eucalyptus haitusaidii. Ande njoli uje no wewe andita leo nbwangu heyo chio maragara eno waugaga etole benu eyo ngwate ni kuna eyo chio maragara eno waugaga chio maragara eno waugaga kinyoka mama emwe ya kwamba toe ni king'ang'i Koria njoli agweta gatereta akwamba tu king'ang'i gatera mbatwa oroi matwa kuigwa. Ibwega sana Mheshimiwa Ngushine. Naita sasa Mheshimiwa John Paul Mwirigi from Gembe South. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Inkutharima yetu ria Murungu na inya muno no ntuba mwathani komba kwithia tukinyithetie ao Nchiru
Na nishukuru Waziri Linturi sana, sababu waziri ndiye alinialika hapa ili niweze kuhudhuria hiki kikao na ili tuweze kushirikiana pamoja na waziri wetu, Waziri Soipan, ambaye anachunga mazingira yetu katika taifa hili, na kuna lile lengo ambalo waziri wa mazingira, Waziri Tuya, ako nalo katika taifa hili la kupanda miti zaidi ya bilioni 15 ile ambayo inafaa kupandwa katika taifa hili. Na nikwambie Waziri Soipan, mahali ambapo umekuja na mahali ambapo hii sherehe inaendelea ni mahali ambapo wazee wa mji huu ama wazee wa Meru hii ndio ambao wanatumika katika kuchunga na kulinda mazingira. Kwa hivyo hapa ambapo tunaanza mahali pazuri, na nikuhakikishie hii kazi ambayo tumeanza hapa ni kazi ambayo itaweza kunufaisha wa Meru, sababu wakati tutakuwa na miti tutaweza kupata mvua kwa wingi. Na Waziri Lentori, ile kazi ambayo umeanza kupanda ama arifu ya kwamba tupande miti ya matunda, pia hiyo itaweza kutusaidia sana ili kupata hela nyingi. Na najua wananchi wa Meru, sababu ni wananchi ambao wanajali mazingira yetu, najua tutaweza kufanya hiyo kazi ya upanzi wa miti ili kuhakikisha eneo hili letu limeweza kuwa green kama vile ambavyo Waziri Tuya anatuambia. Na kwa hivyo waziri, sisi tukiwa askari wa serikali ya William Ruto, tuko tayari kuendelea kufanya hii kazi pamoja nanyi ili tuhakikishe ya kwamba Meru hii miti imeweza kupandwa kwa wingi ili wananchi waweze kunufaika, na pia ule ukame ambao unachungulia kwa sasa tuweze kuuzuia kabla ya kutupata, sababu kama tutakuwa na miti, njanga ambalo litaweza kutukumba katika Meru hii na pia katika taifa hili litakuwa kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to God. Na kwa hivyo nadhani hilo ndilo lengo kubwa ambalo limetuleta hapa. Jambo la pili, Waziri Linturi, ile kazi ambayo unaendelea kufanyia wananchi wa Meru tumeiona, na ndiposa sisi kama viongozi wa Meru, sisi viongozi ambao tumechaguliwa pale mbunge na pia seneti, viongozi 12, tumesema wakati huu Meru tunaungana pamoja kufanya kazi tukiwa kitu kimoja, sababu wakati ambapo viongozi wataweza kusimama na wafanye kazi wakiwa kitu kimoja, Meru hii itaweza kusimama, tutaweza kupata maendeleo mengi katika Meru hii. Mumeona watoto wetu wengi wameweza kusimama hapa, wale ambao wameajiriwa na hii serikali ya William Ruto. Na ni kwa nini hawa wameweza kupata hii kazi? Ni kwa sababu tuko na kiongozi ambaye macho yake yameangalia sana vile ambavyo Meru atasaidika. Sababu hatutaki kuwe tu kwa hii serikali ya William Ruto ambayo tumechagua wakati huu, hatutanufaika kwa hii serikali sababu ya vita. Na ndio maana naungana na viongozi wa Meru MCAs kwa kuwaunga mkono kwa ile safari ambayo wameanza, ile safari ambayo kilele chake ama nguvu yake inafanyika wiki hii ijayo. Na niwashukuru sana wazee wa Njuri Ncheke, sababu mumeweza kuwabariki hawa ili waweze kufanya hii kazi na umakinifu mwingi. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi hakuna mtu ambaye tunachukia yule ambaye ni kiongozi. Tunataka Meru iweze kunyooka, tuweze kushirikiana, tuweze kufanyia Meru kazi. Na ndio maana tunasema MCS wafanye kazi yao. Yule kiongozi ambaye hataki tufanye kazi tukiwa kitu kimoja ili serikali ama ili Meru iweze kusimama, aondolewe. Huyu kijana wetu wa Ntwethingia aweze kuchukua hiyo kazi na aweze kutupeleka mbele. Sababu kama mimi nashindwa, kama ni vita wakati huu, tukianza vita, hii Meru tunaenda wapi? Tunaelekea wapi? Na kwa hivyo lazima huyu mama aweze kutuondokea. Sisi hatupigani na mama, tunapigana na uongozi mbaya ambao unafanyika katika Meru hii. Na nikimalizia niseme hivi. Sisi kankethira chambu
akoro banjuri ncheke baubu bwatumi kabo atanithachia na ndina wetike bukoma kwitha bukendelea kuwatithia ka kuwatanithia Meru iyi John Paul ingwetikia ndi mwanenu lakini ndi mwana inchiere na ndinana ndene NJURI na kwou nkuwa babu bwendelea kwitha bukirita ngwe yenu bautu na tuya atongoria katuendelea kwitha butongoria betu baraba kaomba kwitha bakia ke baubwe isa sawa batu na tuya atongoria bando nonto tudhuri kenda tumba kwitha tuitongoria Meru na tue inya tuketha tukiuria kirira kuma ke baubwe nonto remwe imbua tutiomba kwitha tuitonya nyungu nemwe twinde remwe ibobwa bange baketha bena aranja baketha bakiailia buramanto ya kwitha yakiendelea so babu kaomba kwitha bwitwambira batu tuyana benu tukaomba kwitha tukithikiria bamo betu chairman okoa wende munini wa chairman rindikire au ingwetekia oambi bwonde buketha bukendeka chairman au manto yaketha eta bubwa. Thank you very much murungu thiri ombe kwitha butarima ne boya. Asante sana Mheshimiwa John Paul. Nkienda kueleza Meru uratwithira turi twi mbunge nikenda bakelewana atatuguita mbere buru bado turi abunge twendi tuthuri nantu na twithira twi level imwe lakini gati atige twitothuranire twithira twina chairman, vice chairman, secretary general na bina bobonde unda thuri ndi chairman na ndachoka ndathurwa kithirikari no ndi chairman wa agriculture in Kenya na ndi nontu Meru bario na twana twa Meru twingi twaraniria turi Meru twetikaniria chairman naye onge wa Meru kira yumbe nontu tumba kuwe chairman wa Kenya kira agriculture alafu ro chairman wa Meru kugu yukia nukuthuliria barabangi itwetikaniria Mheshimiwa Rindikiri ethire chairman wetu na burambichi mura witikiritie kwathwa noe mwathani munene kou twetikanirie bu nendi tumwete heshima kabisa ai chairman wa jumbe Meru ibonto akadi arwa mwisho. Number 2 njokiria akuru banjuri nkatho muno na Mheshimiwa Mithika Linturi no twakumbanga ntukweru ari Bwa Mheshimiwa Linturi ntachamene na mario thio ya yonthe ntabona ringi obakari na nyalugera bakwaria iluga ndaigwe tuthuki lakini mbwire kauntu kamwe mukuru tawanja kunto mutunga o baita munya na baita munya nonto mwirechia nonto mwirechia nonto kiru nonto kiru ngeta mwanka para bumirembwa lakini atutiere au nto mutunga na ariere kumanjuri nonto ari barabare bandini batene ithe eta muthanania baita munya muthanania akalelwa lolinga Nchiru iwichie mitiro ya ikoro riko gutigo tukumenya aurwa mathaya tigura tanthatu eta mama cibitari meri tanthatu kinyantu baulwa noe bawana akwire na nakurire nyimbe NJURI mukuru witawa tolairumbi no karire stuira tomutunga imukurua tomutunga na atwirire atikwenda mantu NJURI muciowe endi babu ambathagirira no ntu babo nthe okona ne achore wakwa na batipa ya kanya na ke okulugirira kwina nyumba NJURI ngwiji mbiche toku mukoko inya ndio tuona kero kama mpekethete wewe roro kora kuburubu tuyangurubu hivi lakini kwete geita na kitatu te arani yakuru waeli babu ibu kamenya mantu nkubwira waeli bungo ndagwa waeli atiri njokere NJURI ncheke Meru nkatho mno nambari ya Kiswahili kenda soipan tunya iko bonkua tuya what we are saying tunasema sisi kama wa Meru atungekuwa na university inaitwa Meru University isipokuwa ni hawa wazee wa NJURI cheke. Hawa wazee ndio walisurrender ardhi yao 640 acres across hapa wakapeana, tukajenga university inaitwa Meru University of Science and Technology. Asanteni sana na Mungu awabariki. Siku ya leo ni siku ya maana. Madam Tunya ambaye pia alikuwa mheshimiwa, she was in our speakers committee, alikuwa speaker.
sisi tukiwa watu wa Tigania West tumekuwa tukipanda miche kila mwaka kutoka wakati niliingia nikiwa mjumbe. Wakati huu kila shule, na nasimama mbele ya nyinyi nyote na mnajua, kila shule iko na kamsitu kidogo kanaitwa Mutunga Forest. Na hiyo Mutunga Forest ndio tunafurahia sana kwa sababu umekuja hapa kuanzilisha upandaji wa miti in Kenya. Ikiwa ni mahali ya kwanza umekuja kwa nguvu kabisa kutusaidia kupanda miti. Tunaomba tupewe miche ya kutosha ndivyo tuweze kupanda more than 60,000 lita tunapanda kila siku. Hata tumeshikana na washikandao wengine wanatusaidia kununua miche kama kwa watu wa Tigania West tukapanda. Kwa hivyo tunaomba serikali kupitia kwa ofisi yako watusaidie, na Bwana Gitonga ambaye amenisukuma sana kwa hii maneno, amesema kama kuna kitu inalipa yeye ndiye atalipa. Ananiambia wewe unakaa kama uko na mali kidogo lakini kumbe hakuna. Nimemwambia Bwana Gitonga hiyo maneno ataachana naye. Anambia huwezi utumbombolota wewe ngurumbu. Hicho tu kwa haraka yao. Bwana Gitonga, tafadhali tunahitaji miche mingi. Madam Tunya, this area is the driest in Meru. We do not have a single river crossing Tigania West. Hatuna mto hata moja ambaye tunaweza sema ni mto wetu. Ule mto tuko naye uko kwa mpaka na unaenda hivyo kuteremka kwenda Indian Ocean. Sisi tunahitaji miti mingi na tutapanda. Na tunafurahia sana. La pili ni maombi yenu wazee wa Njuricheke. Najua leo hakutalala bila kunyesha. Mimi nimekuwa hapa tangu 1963. Najua hii mawingu ndio ya mvua ya Tigania na hii mvua ikianzia hapa inaenda hivyo. Kwa hivyo leo kutakuwa na mvua hapa. Kwa hivyo nyinyi asanteni sana kwa kutuletea mvua pia. La pili, sisi tukiwa viongozi wa Meru tumeshikana kabisa. Anda Mheshimiwa CS Mithika Linturi. Na sisi tuliona wengine wote wako na viongozi wao. Lakini sisi tumechanganyika tu kama watu ambao hawana mwelekeo, kama kondoo ambao wamekosa mwenye kwenda kuwalisha. Tukafikiria tufanye nini? Tukamwita Mheshimiwa Linturi. Akasema mimi ni mwajiriwa wa William Ruto. Tukamwambia tafadhali turuhusu tukuombee ruhusa kwa William Ruto. Ndivyo Mheshimiwa Rais akupatie nafasi ya kuongoza sisi. Kwa sababu tunahitaji kiongozi ambaye anafikia rais kila wakati. Meru tuko na shinda nyingi. Shinda nyingi zinahitaji usaidizi wa serikali kubwa na usaidizi wa serikali ya county. Tusiposhirikiana kwa hizo serikali mbili hatuwezi kwenda mahali popote. Kwa hivyo tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupa ile nafasi pale Lare. Alisema hata kama huyu anafanya kazi kwa ofisi yangu, wakati mwingine mkimtuma anaweza leta hata mimi nikitaka kumtuma. Kwa hivyo tukasema Mheshimiwa Rais amesema asante. Kwa hivyo mbwe wele akimeru wambere buru antobeto ba Meru itugite na gitarero muno. Batu itumeneretwo muno. Wetare moka okarama okowa Daktari John Kanyuithia Mutunga MP Tigania West Meru County. Oi kwanto pauruka. Aje imbianto bakurukira. Kabona muntu Meru ikaria antu anunku. Ninjukumi yetu te atongeria tukirie Meru ichokere twire kari. Meru is the eastern shining star. Meru ni yekene ni number 5 kinyaki kwate lo chumba Kenya. Meru ni number 4 kekura mathirikari atu ni opumea kura nyingi. Meru kirimantu ya maingi inegweta. Lakini agite weta nontu ba mangala tine ya maingi yari akuya nontu ba mpathuire irio. Nende akuruba njori nontu bukathiri mantu bari. Na inko meare ba atu muchola ingo. Retoromba njori tene. Toeta nyumbe njori bukathiri mobo eta kuira ngambe na baubange na ara Samburu. Ende butuma baba eto tuira bia bieko biekuraya onto bubato mara bari kiranjara tubakarine amaromba ni no baye kilinyana unturene mwanka bete beye nawe ndaka chieto onto bweta mudako mumeru atichora achora ibra boy adaka jameru chailire mbere niu ende ailieni mbere na mulungu embere na batu na tukendekana tukenda turi amwe na baubwe ndeto ishorete ndeto imboru chakuria kuthukia atongeria benu babo tuthurire muthanya atiati na kure nyingi muno na bajoka thura President William Ruto na DG na kure nyingi muno
bathura barabangi bonthe batwa nafasi ya utongeria tutumba kuruma wegita rionthe ri muntu araigwa na kwenda kurumana akaruma atongeria benu bamwe bakarite marito yobo ya muno na ndio mo barandu ya kurama nka winkarite ritora kwa kumandire toreto ndero mwana kura nende ito kwenda atongeria wa Meru tuchokia Meru arayari Meru ile heshima yayo kinyawa weta legislative council lenji kwa baweta riba itere 1954 I think baweta London ikwerekane kwe kundie chama na kia kwe Mount Kenya kira wa njuri ncheke ina chwero uru keda njuri ncheke no kumbo chwa uru wa Kenya yondere tokare maloi ni chwa uru wa Meru yetu na uru imaendeleo tukada tuna ndhi tuitanberen etina maendeleo ote ndhi tuineo na maendeleo ni antu bakura kwa te antu badura kwa badira kwa kana wanyamarua ankwenda kuwa yewe makai antu wetu tuwebo ya munono antu bakuya kwa wetu mbokaribishe tigania west ringi ona ringi na twina mantu yuto tianira ende njuri twina mantu tukawithia na baubwi kaita atikuraya mwathani abutharime ankwenda wetende mheshimiwa Rindikiri nikaenda kaomba kurikira waria wa jumbe Njuri nekolie. Bwana Yesu asifiwe. Bau bange bata manjoli bere mugeni. Mugeni wetu wa heshima, wasili wa mazingira, misitu na malighafi. Malighafi ni climate change. Karibu sana Mheshimiwa Madam Soipan. Huyu ni ndanda yangu. Mamia tasoba. Kiongozi wetu wa Meru Bwana Mithika Linturi. Deputy Governor wetu Bwana Mutuma. Viongozi wote, itifaki yote kuheshimiwa. Mabibi na mabwana. Leo ni siku kuu. Mama umefika hapa na mvua ndiyo hiyo. Na wewe ni mama wa baraka. Umekuja na mvua, umekuja na miti, umekuja na upendo. Mimi kama Rindikiri ni kukukaribisha. Nikuambie tuko na imani na serikali ya William Samoei Ruto ambaye imekutuma hapa. Tukushukuru sana kwa kusikia mwito wa waziri mwenzako Bwana Mithika Linturi ufike hapa. Tulikuwa na wasiwasi kubwa ati tukipanda miti inaweza kauka, lakini Mungu ni nani? Hii familia ya kina Linturi wakisema kutanyesha, kunaenda kunanyesha. Na ndio tunafuata nyuki. Tunafuata ule anaweza ita mvua na inakuja. Huyo ni Mheshimiwa Mithika Linturi. Tumefuata mwito wa wazee wetu wa Njuri Ncheke. Na mimi niseme najivunia kuwa mtu wa Njuri Ncheke. Nilisimamiwa na mzee Giteje kwa hapa. Mtwerengi akiwa hapo mbele, the late Palace akiwa hapo, na the late Senator Mudhamia ndiye alikuwa baba wangu wa Njuri. Kwa hivyo mambo ya Njuri naelewa sana kidogo. Na mimi nasema kama nyinyi viongozi mukisema Meru iende njia hii, najua itaenda. Tusipoteze laini kwa sababu ya mtu mmoja ama wawili. Sisi tunataka maendeleo Meru hii. Na nataka msikize vizuri wase. Katika economy ya Kenya, pesa ile ambayo inatolewa na kufanya kazi mambo inaitwa GDP. Meru ni namba 5 katika Kenya yote. Meru vile vile ni namba 5 kwa kulipa ushuru. Meru vile vile
Vile vile ndio ile inchi tunasema tukiongezewa mali yetu itaenda mbele. Ndio constituency, ndio county ambaye haina viwanda. Sisi si kama Nairobi, Kiambu ama Mombasa ama Nakuru ama Kisumu. Meru County ndio county peke yake ya mashinani ambayo ni number 5 katika uchumi wa Kenya hii. Kwa hivyo tuko na jukumu kubwa kuhakikisha hatujarudi nyuma, tunasonga mbele. Tunakubaliana? Njuri neko liogeria. Ile siasa ambayo tuko naye ni kwamba tumeona tukiendelea hii njia tutarudi namba 12 huko nyuma. Kwa hivyo nyinyi wasee, muko na kibarua, muko na jukumu, na Njuri msinyamase, muende frontline. Sio tu mtu yuto kwa mkutano, hapana. Lazima tuelimishe watu yetu, lazima tuzungumzie watu yetu, lazima tukubaliana na watu yetu kwamba hii Meru irudishwe heshima yake. Na hii Meru lazima irudi pale tumekuwa kwa serikali kutoka independence. Saa hii kutoka independence 60 years. Saa hii ndio Meru haina heshima kwa sababu ya mtu mmoja peke yake. Na kuna mwingine nimesikia hapa, Bwana Kiraitu. Hii mtu anaitwa Imanyala. Nasikia kuna mpango anafanga huko Meru town ya kuharibu. Haya, acha niwaambie, huyo mtu anaitwa Mgambi Manyara tumlaani hapa kama Njuri. Ameanza kwenda kutengeneza vijana kwenda kupiga ofisi ya basi. Nimepata hapa ripoti kwa simu. Wale wengi tuko hapa, yaani watu wawili ndio wameungana na nafikiri ndio wataweza ndume hapa. Aro, nyinyi ni dume? Kama wewe ni dume enu hapa. Na tumesema liwe liwalo, wakuja waende, walale waamuke. Heshima ya Meru, ya familia ya Meru, ya uchumi wetu lazima tupatiwe heshima. Sisi hatuna haja na mtu. Sisi ile shida tuko naye ni uongozi baya wa matusi. Hakuna kitu kingine. TV rendikiri kuanzia asubuhi. TV medeka rentole kuanzia asubuhi. TV wabunge kuanzia asubuhi. Sasa hata hiyo TV tunasema Mungu andiro na hiyo. Na tumesema, na kama mimi story mnasema ntigania egembe sijui nini bole timenti bole Meru hiyo lugha kugawanya watu, nasema ni hawa. Hapo ndio tuko na shida kubwa, kwa sababu sasa ile shida iko hapo. Na huyu mama ni kwamba anasema identity inapigwa nini? Tunakupiga kwa sababu wa uongozi wako dhaifu. Na tumesema wasiwasi. Mimi ndio mbunge wake. Na nataka mwende mtangaze hii. Amesema watadiro na mimi. Mimi nilikuwa na DCI hapo kwangu. Nilikuwa Magnet Kopia, nilikuwa na Uhuru, nilikuwa polisi yote. Sasa na mimi nikakuwa na watu, ndio nikarudi bunge. So hata wewe my friend, wewe panga vile utatoka Senate ukienda nyumbani. Wacha kunipangia. Mungu ndiye anajua. Ama namna gani? Si ndio? Uwezi weka kwa fujo unataka kuangaliwa na upatiwe mandalaka ya kuongoza na funjo.
Sasa mimi niliitwa cartel mbele ya president. Hawa wabunge wakaitwa cartel mbele ya deputy president. Hawa wabunge wakaitwa cartel mbele ya mapastors na mabishop. Yaani nyinyi mlichagua cartel, si nyinyi? Mnajua cartel inasema nini? Cartel si ni watu wa kuiba. Nani mwamba na mbao ndene Meru? Mwamba na mbao no. Mwamba na mbao no. Sasa asituletee majina yake, akae naye huko. Kana hata loi. Abunge ba iba maendeleo. Mwanka kumara 1963. Otele abunge ba Meru bakala medene mabete kaneria na kaure kamwe inande tuite kaneria na kaunde kamwe. Na bukenda kumanya inye ya abunge ba Meru orie ni kiraito. Bukenda kumanya inye ya abunge ba Meru orie ni munya. Babwira. Lakini alitu safari ne pamoja na msekreitu haina shida. Iba ije ajumwe baba ukalira. My friend, utasikia usito. So mimi sitaki kuongea sana. Anto banjo rincheke. Korieni. Jori ne korie. Kwe muntu mwe ejerea na bwa area bwero bukare turambeche cha kuthithia kachoro sentere. Na ino nto batare na haki. Na nkolo chiari mboru iketo mbachinderwe kambo ire loi bukaro thithio ukairi mbetekerie ni mbolombe loi William Samoei Ruto ejaja ejariko na metheka ngutuma wetaira William Samoei Ruto akoro banjori bagwetekeria peje aja tora mumwethia roda ibugwetekeria akoro banjori amboni ni na mboni ni loi William weje William weje William weje William weje William weje president wa Kenya aja na bana gachagua beje aja batu weke akoro banjori pogete keria loi ito tuwe ni mata akaedwe Eldomero pole ngo collect yao sasa sawa aedwe Eldomero ni akoro banjori sasa sawa loi bwa mwisho ntole safari ile mbele ya ni ngumu. Hii safari iko mbele hapa ni ngumu. Na kama umekubali na sisi ndio tumesema utuongoze, utasikiza hao watu na usitembee peke yako. Tembea na viongozi wengi. Ile shida tuko nayo Meru hapa ni kiongozi mmoja anataka kutembea peke yake. Tutafika wapi ndugu zetu? Ibo kwenda Meru heshima leo choka kaile loi. Kabisa. Okay, dia kaile tuge Meru ne check heshima leo choka yale. Na buje basi tuakwatana tukishikana pamoja. Hata serikali itakuja na mali yetu. Sisi tulichangia serikali ya William Samoei Ruto kura 1400 na tukawa namba 4 katika Kenya yote. Sasa huyu gavana instead of us going to seme turudishiwe guo kwa kufanya hii ni kupigana na wabunge wa county. Sasa ameturukia. Senator wetu amesema apologies ako na Madam Kairemia na Dorothy. Instead of huyu ashikane na hao watu ni kwanza kualima. Antoba kanisa barabara. Antoba kanisa barabara. Kambuge o. Muntu kanisa ojuri kwe mantu jamu ateta kuthithia. Kwe kiama kingi ga kanisa getirere. Getirere ku? Getirere. Tuona kiama kingi geta na kiuga babu akuga u bakorega najo. Kanisa Catholic itari mantu nejare. Kanisa Methodist haikuwa hapo. Kanisa APCA haikuwa. Deliverance haikuwa. Hii Full Gospel asikuwa. PCA haikuwa. Yote.
hii independent ya ikua. Sasa hii walikuwa kwa hii kanisa gani hawa? Walikuwa ni nani? Mnawajua? Ibo anajua? Uogeria nibuga toteba ije. Toteba oni ntari angruki hapo Madam Soipan, thank you very much. Ile pesa ya climate change ama mali gafi. Unajua kuna wengine wajui Kiswahili hapa, Wameru hawajui sana, mimi najua. Ile pesa ya mali gafi, tafadhali mkae chini na PS, mtugawie kidogo, kidogo. Meru controls more than 50% of Mount Kenya. Na mimi mtakualika pale. Wewe unajua tumekuja mpaka hata na mama kwa na mambo yake rejesha. Tafadhali vile Mheshimiwa Mutunga amesema, constituency kama Bori na hii West, Tigania East kwenda mpaka Egembe, tuko pahali mbaya. Sio kusuri. Kwa hivyo tushikane na wewe, utusaidie, tuendelee vizuri. Vile vile Madam CS. Asikale wale wasafi kabisa, wale wazuri ni wa kutoka Meru. Sasa ukiandikana, andika wa Meru wengi, kwa sababu Meru akisema atachunga hiyo msitu hata bila kulipwa, atakaa hapo. Si namna hiyo? Si ni kweli? Kii watu wakaenda viresi, iko kidogo, iko ingine ngilini hame, iko kidogo. Ukituletea miti, leta tu kidogo kidogo, tutakuja hapa tuangalie kidogo kidogo tu. Na I can tell you, ukipatia askari Mumeru achunge miti 10, hakuna hata nyoka iwezi pitia hapo. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Asante sana waheshimiwa wetu. Madam CS, Bwana CS, nataka kuingia kwa the formal government part. Nataka kuinvite PS wetu wa Mizitu, PS Gitongo Ntomugambi. Yeye karibishe waziri wetu wa kilimo, na I invite waziri wetu wa environment atwandirisire fomo komoto toke kiatho kembi kiene kiatho ruare ne kiatho nabone akorobambi ne akorobanjuri. Asante sana, karibu PS. Joli Korea au bange mugeni batongere tu Mutunga mugeni Mutunga twathomaga nwe ndi munwewe lakini manto jau auga akorobanjuri ketha gakirua uni nkamuciara ni utowo waziri wa environment, climate change and forestry, Soifan Tuya, waziri wa kilimo Bwana Linturi, wabunge wote wale wako hapa, wafanyikazi wa serikali at different levels, wa viongozi wote ama wazee wote, elders wa Njuri Cheke. Nitachukua hii nafasi kusema kitu moja mbili, alafu niite waziri wa kilimo atuendeshe. Kitu ya kwanza, mimi vile mumeambiwa, mimi ni PS wa forestry, na kazi yangu kubwa ile nimepatiwa ni ya kupanda miti. Kupanda miti Kenya yote, kutoka Mandera kwenda Vanga, kutoka Vanga kwenda Busia. Hiyo ndio ile kazi nafanya. Na nikifanya hiyo kazi tunapitia mambo mengi sana. Na ile mambo moja tunaona ni distraction ile iko pale ya miti ama ya misitu yetu. Unajua wakati huu tuko na target as a country, kwa sababu tunataka kuongeza ile miti iko katika hii nchi ama ile tunaita forest cover. Currently Kenya we are at 12.5%, na tunataka within the next 10 years tufike
30%. Ili tufike hapo, we need as a country to plant 15.7 billion trees. Miti ngapi? 15.7 billion trees. Na katika ile target, kila county iko na target yake. County ya Meru, the target of Meru is 370 million trees. Kwa mwaka tunatakiwa tupange miti ngapi? 37 million, 37.5 million. Kwa hivyo tuko na kazi kubwa mbele yetu. Lakini niko na hakika tukiwa na Njuri Ncheke wakiwa wanatuongoza, kwa sababu waziri, one of the clarion call ya Njuri Ncheke ni kupanda miti na kupanda miti. Tukiwa tunaongozwa na wazee wa Njuri Ncheke, it is possible. Wakati huu tumepanda miti hapa Meru 180,000. Hata hatujafikisha milioni 1. Lakini tunasema mvua ndio hii, mvua inakuja, sasa tuko tayari ni kupanda miti. Na ndio leo waziri wetu ule ninafanya kazi na yeye akakuja ili hiyo kazi tuyanzize hapa Meru katika hii shrine ya Njuri Ncheke. Nasema hivi, kila Mumeru ako hapa akipanda miti 100, hiyo target ya 15 billion trees ya miaka 10 tutaimaliza na miaka 5. Na hiyo inawezekana. Kwa hivyo tupande miti, tutapatiwa miche na Kenya Forest Service na wako hapa na ingine kutoka baribari. Lakini sasa tunapanda miti, tukumbuke kwamba matunda, miembe, avocado, hiyo yote ni miti. Na hata hiyo tupande kwa sababu tutakuwa tunakula hiyo matunda. And it is an industry by itself. Lakini sasa tunapanda miti, na hiyo ndio president ametuambia tupande miti kwa wingi. Kuna wale wasache wanaingia kwa misitu yetu na wanafanya mambo mbaya huko. Mimi tukiwa na waziri tumeanza kufagia. Na tumeamrishwa na rais, mtu anakata miti ovyo ovyo, huyo atumuonei huruma. Na ndio president akatuambia ile maneno ni matatu. Akatuambia ile maneno 3 mupeleke kwa msitu. Kwa hivyo ningetaka kumuuliza watu wetu, sana sana watu wa Njuri Ncheke, hii misitu yetu tumeambiwa saa hii hapa hakuna maji Meru, kwa sababu maji inatoka kwa msitu ya Mount Kenya. Lakini ukienda huko, kama ukitokea hapa, tumepitia leo, tumeharibu. Jana ilikuwa siku ya Ijumaa. Katika wale wafanyikazi wa serikali wanasaidiana na watu wengine kuharibu misitu, tumefukuza watu 13, kwa watu 23, na tunaendelea. Tuko na kitu tunaita outline. Tumetoa outline ile, wewe ukiwa pale huko in this country na uone kuna watu wanaingia kwa msitu bila ruhusa, wanaharibu, unatuambia, tunashika yeye mtu. Na hebu nimwambie kitu moja. Wednesday iliyopita, this week, watu wa Rangers 2660 wamehitimu, na wote tunawapeleka kwa misitu yetu. Na wale watu tumewapatia bunduki, kila mtu ako na bunduki, na tumewaambia kazi ni kazi, ili tuchunge misitu yetu. Kwa hivyo ningemuzii, please, tushikane, ile miti tuko nayo wakati huu tuichunge, alafu na tuendelee kupanda ingine, na hiyo ndio tutafika mbele pale. Tuko pamoja kwa hiyo kazi? Tuko pamoja kwa hiyo kazi? Tusaidiane, tupande miti na tuchunge ile miti tuko nayo, kwa sababu miti iko na faida kubwa sana. Hii miti tunapanda saa hii, ukimaliza miaka 2 utaanza kukula kitu inaitwa carbon credit. Na saa hii sheria imetengenezwa ya kukufanya wewe mwenye ile miti ufaidike. Na hiyo utafaidika. Hiyo ni mti ni yako, utaiuza, lakini unaanza kuikulia. Kila mwaka unapata kitu. Alafu hii miti inatusaidia kusafisha hewa. Ndio tunaita carbon sequestration, ama ina sink carbon kutoka kwa air, alafu sasa tunakuwa na hewa mzuri. Na alafu inasaidia kuchunga ile chemichemi ya maji ili tuwe na maji safi. Kwa hivyo miti ni pesa.
Ukiuza miti ni kazi, inafanya tupate kazi ya watu wetu, vijana wetu. So tushikaneni, tupande miti na tupande miti kwa wingi. Na tunajua sisi wa Meru mambo ya kupanda miti tunaijua. Hii hatuambiwi. Kwa hivyo ni tuende hapo, tushikane na to make sure. Na ndio naimba, mimi simbangi wimbo mwingine, naimbanga wimbo wa miti. Panda mti, panda mti, panda mti. Sasa tukiwa hapo, mimi nitasema namna hii. Tutaanzia hii mambo ya kusafisha kutoka hapa Mount Kenya, na tutashikana na waziri, na hiyo tutairundisha pale ilikuwa. Njuri Ncheke, mtatusaidia kufanya hivyo? Tutafanya pamoja. Tutatembea pamoja. Onyesha tuone. Tuko pamoja. Waziri, unaona? Hapa kazi inaanza na huku ni Meru. Na wakisema wamesema kama vile tumeambiwa. Kwa hivyo sisi tuko hapo na tuko na furaha sana. Hii kazi tunaanzia hapa nyumbani, kwa sababu mimi nikiwa PS wa miti na naanzia kazi hapa nyumbani, nashikia niko na furaha sana. Sitaendelea sana, lakini nitasema katika ile kupanda miti kuna kitu tunaita hub ama jaza miti. Jaza miti ni hub tumetengeneza tukiwa kwa ministry, ambayo wewe ukipanda mti unaweka pale. Tuna register umepanda miti ngapi. Na ninamwambia ule atakuwa na miti mingi, kutakuwa na kitu tunaitwa award. Na hii atapatiwa na president mwenyewe. Kwa hivyo ikiwa ni Njuri Ncheke na tumepandisha miti kama na Njuri Ncheke, tuko na hiyo hub. Unaingia kwa ile app kwa simu yako, unajaza, unasema mimi leo nimepanda hii miti. Tunairegister na hiyo inatuonyesha wowote anapanda miti katika nchi, amepanda miti ngapi, amepanda miti ya aina gani na amepanda wapi. Hiyo tunakusanya yote, tunaweka pamoja, tunajua number 1 ni nani, number 2 ni nani, number 3 ni nani, na hiyo itakuwa na award. Tuko na secretariat. Wapi wale secretariat? Kidogo tu. Tuko na secretariat, ama wale watu wamewekwa pale kwa wizara ya kusaidia mambo ya kupanda miti na kusaidia mambo ya hiyo hapo. Wao watakuwa na sisi huku, tuna hiyo inaitwa Green Army, waziri atatuelezea, watakuwa na sisi huko ili tupate watu wachache hapa na pale waandikwe katika hiyo kazi ya kupanda miti, ya kuongoza maneno kama hiyo, alafu tuendelee pamoja. Kwa hivyo yangu tena ni furaha sana, na nimesema ile nilikuwa nataka kusema wakati huu. I'll take this opportunity to welcome our CS Lintore so that he can take us forward. The only thing ningetaka kumwambia, hata sisi wafanyakazi wa serikali tukiwa kule Nairobi, tukiwa caucus ya workers wa serikali in Nairobi, tunaangalia Lintore na ndiye anatulinda kama kiongozi wetu. Kwa hivyo tunamuunga mkono hata huko na tunaendelea na yeye pamoja. Kwa hivyo waziri, kuja ili tuendeze hapo wengine ili tuende mbele. Asante sana. Asante sana waziri Mheshimiwa Soipan, ambaye ni waziri wetu wa mambo ya misitu na mazingira. Na ndikiri ulisema ni nini hiyo ingine? Ugavi. Sasa hata wewe uko unaelewa, nafikiria tu ilitokea sababu wewe sinikumbusha. Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii waziri, nikukaribishe hapa Meru, nikitambua hawa wazee wa Njuri Ncheke ambaye wako hapa, ambaye ndio wametualika hapa, makatibu wetu tulio nao hapa, Bwana Gitonga Kiburi, CEOs wetu wa serikali ama institutions mbali za serikali wale tulio nao hapa, Mheshimiwa gavana wetu aliye wa zamani Bwana Mheshimiwa Kiraitu Murungi, ma MCAs wetu hapa, wabunge wote wa hapa Meru kiongozwa na chairman
wao Mheshimiwa Rindikiri na hao wengine viongozi wote ambao wamefika kuungana na wazee wa Njuri Ncheke. Mimi kama mzee wa Njuri Ncheke mnikubali niongee nikiwa hapa kama mzee wa Njuri Ncheke pia. Niseme waziri tu asanti sana kwa kufika kushirikiana na wazee katika shughuli hii ya upanzi wa miti. Nikuambie shughuli za Njuri Ncheke number 1 moja ni kutunza mazingira. Kazi ya hao wazee ni kuhakikisha hali ya mazingira, kutunza misitu, kupanda, the maintenance and the protection of the wetlands is our major priority katika mipango yetu kama wazee wa Njuri Ncheke. And it is not a coincidence, waziri, that hao wazee wamekusanyika kuanza mambo ya upanzi wa miti and to demonstrate that hii ni mambo wamekuwa nayo. Siku ya leo tutakupasa strategic plan ya greening the greater county of Meru, ambayo ni initiative ya hao wazee wa Njuri Ncheke ya 2014-2030, ili uweze pia ukienda uichukue, muangalie kama wizara yako, muone vile pia munaweza kusaidia hawa wazee kuelekeza mbele hiyo shughuli ya kuweza kupata miti, ili Meru yetu na taifa iweze kupata na the right forest cover that is envisaged in our constitution. Kwa hivyo the Njuri Ncheke Council of Elders supports the Ministry of Forestry and Environment towards planting the 15 billion trees ambazo rais wetu amesema, na ukienda umwambie kama waziri wake wa mambo ya misitu, sisi tuko hapo nyuma yake kumsaidia kuhakikisha lengo la upanzi miti linaweza kutimia. Waziri, hapa tuliko hapa, na vile Mheshimiwa Mutunga amesema hali ya anga, na mimi nikiwa ni mambo ya muhimu tuweze kuungana sisi sote, na tukiwa hapa kama viongozi wote wale wa Meru, umesikia wakiongea. The commitment I want to make and tell you, we will work very closely kuhakikisha ya kwamba we will not only plant trees peke yake, we will also be able to do a mix of trees that have the potential and of giving us food, because my ministry, of course, with the mandate of ensuring that the country is food and nutritional secure. Na mmesikia vile PS Mugambi amesema ni kwamba lazima tuungane tukipanda miti, sababu avocado, macadamia, maembe yote ni miti. Na kwa the intention of mitigation ya climate pia inafikiwa kwa kupanda miti ambayo inaweza kutupea chakula. I want to tell you and we'll give you support. We'll mobilize our farmers through the Kenya National Federation of Farmers, through other organizations kupanda miti katika taifa letu. I am happy to announce that today the Ministry of Agriculture in partnership na wewe tutaacha hapa miti 5,000 ambayo ni ya maembe, ni ya avocado, ni ya makadamia, ili nyote mubebe mti, na vile County Commissioner alisema iweze kupewa wakulima, ili mkulima akienda akipanda tunajua atauchunga, na huo maembe utaweza kutoa maembe wa katika maisha ya baadaye, itatoa machungwa, and that way we'll be able to ensure that as we work towards greening our country, as we work towards making sure ya kwamba tuko na miti ya kutosha, basi pia tunaweza kupata chakula katika huu mpango.
hii mheshimiwa, wakati nitakuwa hii ndio strategic plan ya wazee wa Njuri Ncheke, which is meant to green the greater Meru kutoka kule Mutwati mpaka kule Magumoni pande ya Tharaka Nithi, sababu hii yote ni Meru moja. Kwa hivyo welcome, feel at home. Meru hapa sisi ni watu wakarimu sana. Nikubali pia niseme jambo moja mbili, sababu niko nafasi ya kuwa hapa, na niwaambie sisi wakulima ambaye mko hapa, sababu pia nyinyi ni wakulima, wazee wa Njuri Ncheke, sababu mko na mashamba, niwaambie as we focus on making sure that there is enough food, nataka kuwaomba fertilizer tumepeleka katika cereals and produce board stores, ili muende wale wakulima mmejiandikisha muweze kuchukua fertilizer wakati wa msimu huu wa mvua, muweze kuendelea kushalisha chakula. Aibu ya ukosefu wa chakula na kutegemea chakula cha msahanda ni jambo ambalo nataka tuungane pamoja tuweze kumaliza. Kwa hivyo we have enough fertilizer. Tafadhali all our registered farmers, go redeem your fertilizer, tuende kwa mashamba tukapande. Ya pili, nataka kuambia the government ya Mheshimiwa William Ruto tumepata na ameamurisha mimi na wizara yangu tuweke pesa ya kununua mahindi. Kwa hivyo wewe kama umezalisha mahindi yako na una pahali ya kupeleka, tafadhali National Cereals and Produce Board tunanunua mahindi ya wakulima wetu wale tumeandikisha, ili mahindi isiweze kuharibika, ili pia uchukue fertilizer ingine uweze kuzalisha chakula kingine. Ya mwingine nataka kusema ni ya kwamba from next week I am organizing and working closely with the Ministry of Cooperatives and SMEs kupanga wakulima wa kahawa, sababu we want to revitalize mambo ya kahawa. We want to push production ya kahawa kutoka ile 51,000 metric tons tunasalisha kufika kule 1,200. And towards that direction, the government led by William Samoei Ruto, and this must be good news to our farmers, tumeweka pesa ya cherry fund vile ilikuwa imeongezewa bilioni ingine 4, ili wewe ukipeleka kahawa yako sasa ukiwa mkulima, na ili pia kundio na wale makateo wamekuwa huko, ukipeleka kahawa yako sasa utakuwa unalipwa na pesa ya shilingi 80 shillings kwa kilo ya kahawa, as we seek to sell kahawa yako ili uweze kupata pesa baadaye. So we want to encourage you, mujue ya kwamba kahawa used to be one of the largest of the greatest income foreign exchange earners, and that is where we want to go. Meru County was good in coffee production, na sasa my ministry na ya MSME tunapanga program vile tutafika all the coffee growing areas within in this country to mobilize our farmers to get back to our land to grow coffee, because it is only fair that we promote these crops so that we can be financially independent. Wale najua mko hapa ni wakulima wa majani chai, mnajua mbona tunalipa bei mzuri. It was intentional, there was instruction from the end of state that we must subsidize production. Tulipeana pesa fertilizer kwa wakulima wetu wa majani chai ili mazao yaweze kupatikana vizuri, na sasa hata mambo ya management ya expenses ya mafactories yetu through KTDA tulisema watu waangalie so that farmers wanaweza kupata bei mzuri. So amape mnajua ya kwamba pesa ya majani chai imeongezeka, tunataka pesa ya kahawa iweze kufika, pesa ya mahindi familia
pale uko na kahawa, uko na mahindi, unatoa majani, uko na kuku, uko na ng'ombe moja pale, sababu there is another area we are trying to focus on. So nawaomba mkifika kule nyumbani, tafadhali tuungane zote pamoja ili tuweze kupeleka mambo ya kilimo mbele. Lakini unajua leo ni siku ya mambo ya miti. Sitaki kukaa sana ili tupe mgeni wa heshima nafasi. Nimeona ni mzuri niwatajie hayo machache ili at least muende mkijua. Lakini kabla nialike waziri aweze kuwaongelesha, mnikubali niweze kutambua watoto wa Njuri Ncheke, wengine wako hapa, na ambao tunafanya kazi na wao. Ni watu wetu wanaofanya kazi katika serikali, na hao pia ni watu ambao katika mpangilio wa serikali yetu hatuwezi kuwa na nguvu bila hao. Ni watoto wale rais amepea kazi katika serikali yake, na hao ndio wanafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha ya kwamba azimio la rais kupeleka nchi mbele inaweza kuafikiwa. Pia ningetaka muwajue na muendelee kuwaombea waweze kupata nguvu ya kufanya kazi na bakaruwe boya na arabari thirikarine nonto bukarinde nao tunatuna babua ngwe karitwa na ndiriwo nonto akuruba manto yangere ankabe ndaba etere ndabera ntwara kwa Njuri no lazima twetyo nibo kumyabra kukuri bambire mithika tueta manto yonde yabukenda tuthithia tukethera turi amwe. Kwa hivyo I want to specifically appreciate Bwana Njonji Kubai. Bwana Njonji Kubai ni MD wa AFC kwa ile support umetupea. Na bwera mbesa AFC tuwekira mbesa nyingi muno, bwera mbesa ciore mikuo. Bwana Wilson Mudhaura, sijui kama hako hapa, huyu ndio CEO wa KTNDA, mtoto wa Central Imenti, pia ametuchangia na maoni na kusaidia ili tuwe na event mzuri namna hii. Bwana PS Mugambi, asante sana kwa pia ile njeki umefika hii mambo ya leo. Engineer Kinoti wetu wa kura, Mungu akubariki. Bwana Mzalendo Mithika popote pale, baiko baba hapa mwenyewe. Bwana Mzalendo Mithika, unajua ni our ambassador wa mambo ya climate change, ile tunaongea juu yake hapa. Ako Marekani lakini ako na sisi, ametupea miti na mambo mengine. Bwana Ridhaa Henry, Michael Kome, kijana wetu pia wa hapa nyumbani. Dr. Itonga, asanti sana kwa support yako. Kabaita, ubarikiwe sana. Kwa hivyo hawa watu mnaona hapa, mkiona mambo vile yalivyo, ukiona yaelea kimeundwa, ukiona mambo ikifanyika, hawa ni watu ambaye nataka kuwaambia tutafanya kazi na wao. We work very closely to make sure that the presence ya Wameru imesikika katika serikali kwa kutenda kazi vyema. Ama namna gani? Mnajua Wameru ni watu wa kufanya kazi. These people are very good officers. Tunawaomba waendelee hivyo hivyo, na nyinyi pale muko mnajua, na nataka kuambia hawa watu si hawasahau watu wetu nyumbani. Anytime ukiwatembelea wakifanyia wale wengine wakifanya kazi pia wanatukumbuka. And that is why unaona wametoka all the way wamekuja hapa. I'll be making an announcement baadaye, sababu nimeambiwa kuna mambo ingine kidogo, ili niweze kuwaambia yale tumekubaliana na wao. Kwa hivyo ndugu zangu, asanteni. Let's sit together. Wacha tufanye kazi, tusaidie watu wa hapa, tukisaidia Kenya ili pia wanjifurahie na wanjivunie, sababu sisi ndio tutaleta picha mzuri ya rais. Rais tukifeli Meru tuwezi kumlaumu, tutakuwa ni sisi tumemlet down rais wetu. Na vile mnajua ni rais ambaye ako na roho mzuri, anapenda wa Meru,
And I'm telling you, without any fear of contradiction, that the President of the Republic of Kenya, anatupenda, he means well for the Meru people, unless nyinyi let down. Lakini yule mwanaume nchi hii ambao huwezi kuuliza muandike agreement akikwambia nitafanya kitu, hakuna mwingine mimi najua ni William Ruto peke yake. Akikwambia enda au do 1 2 3, don't ask wapi tuandike, hapana. Is want ni guarantee. And I'm telling you because I've worked with him for over 20 years, umefua kazini kwa siasa, and he is our president. So nyinyi mko na bahati. Yeye si yule mikora ile ilikuwa inasema ati cheki ya 63 million italetwa hapa ya kujenga shrine na haikufika. But wacha nikwambie, tukiwa na hawa na mimi nikiwa hapa na Rais William Ruto akiwa hapo, hii kazi ni kidogo, sisi tutamaliza. And I want to assure you, hii mambo ya Njuri Ncheke tutamaliza. Mnakumbuka hata tulikuwa tukuja na yeye hiyo wakati, lakini kisirani nini ikatokea. Sasa hayo mengine is history. Ama namna gani? Asante sana. Hiyo anatupetupa karendi. Kwa hivyo nataka kuomba kwa heshima kuu mniruhusu mkaribishe waziri wetu wa mazingira na ni miti ama unasema mazingira, waziri wa mazingira na misitu na Mheshimiwa Mutunga anasema tuko na function nyingine pale, tukimaliza kunene hapa kuna mambo ya kidogo tunataka kufanya ya kujenga shule. Kwa hivyo wale wazee tuko hapa sababu mnajua hata ile kunene maybe ilikuwa part of this land, yaibu tutaenda rambi pale. Mheshimiwa Kindiki kama atakuwa anakuja pia tushirikiane, kama atatupata afika, kama atakuta tumemaliza tumalize hiyo kazi pia kidogo ya shule watoto wetu. Kwa hivyo kwa heshima nataka kuomba Mheshimiwa Soipan ukuje uongee na hao wazee wa Njuri Ncheke, na pia nikukabidhi hii strategic plan uweze kuongea. Asante. Hii ndio hii. Madam. Hiyo ndio strategic plan tupigie hapa. Oye wazee, anasema wazee wale leadership mkuja mkabidhi strategic plan. Murangeri, Bwana Kiraito, Kadhara, nini? Tufiti hapa. Sawa. Asante sana Mheshimiwa Waziri Linturi. Waziri Linturi, wazee wetu wa Njuri Ncheke, PSS ambao wako hapa ikiwemo PS Gitonga Mugambi ambaye ni PS wa State Department ya Forestry, PS Patrick Ilemi wa Cooperatives, Deputy Governor wa Meru County, Mheshimiwa Mutuma Ithingia, wabunge ambao wako hapa wakiongozwa na Area MP ambaye ni Mheshimiwa Mutunga wa Tigania West, na pia Chairman wa caucus ya Meru MPs Mheshimiwa Rendekiri, former governor wa Meru, na pia mwenyekiti wa NOC Mheshimiwa Kiraito Murungi, Ambassador Kirengo, CEOs na chairman of parastatals ambao wako hapa, speaker na waheshimiwa MCAs na watu wote wa Meru. Mugeni andoba Meru. Mugeni andoba Meru. Mugeni renge. Ama nimesema vibaya? Asanteni sana. In fact mimi najisikia nikiwa nyumbani sana.
Najua uhusiano ya mahali mimi natoka na hapa Meru, na naambiwa uhusiano mkubwa ya Wamasai na Wameru ilikuwa hapa Tigania. Na ile maombi nimeona hapa na mambo inaendelea, inakaribiana sana na ile mimi najua huko Masaini. Ile mambo ya wazee ya kutengeneza amani, na pia mambo ya kuombea mvua. Si mumeona ile wingu imepita hapa saa hii na imesonga tu ndio tuweze kumaliza mkutano. Itarudi ama namna gani wazee? Na mimi ninatoka kwa clan ile ya Ndovangai, na ni ya ukweli kabisa. Ukitaka kuuliza ukiwa na rafiki kutoka Narok waulize. Mimi natoka ile ya Ndovangai. Mheshimiwa Rendikiri anajua. Najua yetu na uko Narok tunamuita Oledigir. So hii Rendikiri anakuja tu kubadilisha kidogo, lakini jina yake halisi ni Oledigir. Sasa mahali kuna Ndovangai, na nasikia pia Waziri Linturi ni wakule, na wazee wa Njuri Njeke. Iko tashwishi ya mvua kweli? Mimi nataka kuhakikishia, na ninajua kwa miaka mingi mvua ya Meru inaanza tarehe 15 Oktoba. Na leo ni tarehe ngapi? Na simeona mawingu inapita hivi. Mvua inakuja. Na tuweke imani kabisa. Najua kuna utabiri ambao umefanywa hapo nyumae, lakini kuna kuchelewa kiasi hapa na pale. Lakini ningependa kuomba tuweke imani, kwa sababu tunahitaji mvua Kenya hii. Tunahitaji mvua katika duniani, kwa sababu ya mambo magumu ambayo inaendelea ya climate change. Nikiwa hapo ningependa pia kuwapongeza wazee wa Njuri Njeke. Mimi kuwa hapa siku ya leo ni kwa sababu ya mpangilio ambaye Mheshimiwa CS Linturi aliweza kufanya. Nilikuwa kwa mkutano fulani, tulikuwa na yeye na Mheshimiwa Rais, na tulikuwa tunajadiliana na yeye, na Rais akasikia Linturi akinishawishi kuniambia twende kwa mkutano wa Njuri Njeke ambaye iko Meru. Na Rais akamuuliza, waziri wa misitu na mambo ya forestry na environment, unampeleka mkutano ya Njuri Njeke afanye nini? Na mheshimiwa, tunaona hata mvua inaanguka tayari. CS Linturi akatueleza ya kwamba kiini haswa ama ile kazi muhimu ambaye wazee wa Njuri Njeke wanaipa kipaumbele ni mambo ya kuhifadhi mazingira. Na tulikuwa na mjadala hapo kiasi, na nilisikia akiambia Rais akimkumbusha mambo ya shrine. Na akatueleza ya kwamba kweli kazi ya muhimu sana ambayo wazee wa Njuri Njeke wanazingatia ni mambo ya kulinda misitu. Na nikasikia ya kwamba shrines ambazo ziko kila sehemu unakuta ziko kwa mipaka ya misitu ili kuhakikisha ile kutunza misitu. Na hiyo ikawa imetuinterest sana. Na Rais akaniambia lazima ufuate Linturi, twende tuhakikishe kweli kwamba hii anasema ni ukweli, kwa sababu kama Njuri Njeke objective yao kubwa sana ni mambo ya kuhifadhi mazingira, basi mtakuwa washikadau wakuu sana katika mambo ya ministry yangu. Na ndio maana niko hapa leo. Ingawaje mnipigii makofi, nasikia naona mume na namshukuru sana Mheshimiwa Linturi. Na hapo salamu ya Rais niko nayo, kwa sababu tulijadiliana mambo yenu tukiwa pale na mheshimiwa, na ninajua mheshimiwa wako na mpangilio ya mambo ya shrine ambayo itakamilika. Mmepokea salamu ya Rais?
Mmepokea kabisa? Na mimi nimefurahi sana kwa sababu ile strategic plan nimeshikilia hapa ni ya 2014. Kusema ya kwamba wazee wa Njuri Njeke hata wako ahead yetu katika mambo ya kujipanga kuhifadhi mazingira. Na nimefurahi sana. Na ningependa wapi ile timu ya secretariat wakuje tu hapa mbele kidogo. Kwa sababu Mheshimiwa CS Linturi, mkutano huu ni wa muhimu sana kwangu. Kwanza, ile kazi ya kuhifadhi misitu na kupanda miti bilioni 15 hatuwezi fanya tukiwa wizara peke yetu. Ni lazima ni ushirikiano. Na nimemwambia PS pamoja na hii team, mambo ya kuhifadhi misitu, mambo ya kupanda miti haiwezi fanywa kwa ofisi. Inafanywa mashinani, kupata ushirikiano na watu tofauti. Katika tu kikao hiki siku ya leo, secretariat mumeona tayari ushirikiano wa Njuri Njeke, hamkujua wanafanya kazi ya uhifadhi. Leo mumejua na tumeona strategic plan ya 2014 mpaka 2030. Sasa siku ya leo Njuri Njeke is one of the stakeholders ambao tuko na wao kwa ministry kwa mambo ya kuhifadhi misitu. Na mwenye anasimamia hiyo maneno ameniambia ni wa Njuri Njeke. Ama yeye si Njuri Njeke? Ama ako kwa ile kiwango ya Daud? Ako juu kidogo. Sasa yeye ndiye anasimamia mambo ya misitu. PS tafadhali, tayari hii ni a very critical stakeholder. Waziri Linturi ako hapa. Ako na Farmers Federation in the entire country. Na tumesema ya kwamba katika ile miche ama seedlings 15 billion ambaye tunatengeneza, 30% at least lazima iwe miche ya matunda, fruit trees. 30% of 15 billion. Na msipotumia ushirikiano na Farmers Federation, you will be doing a zero sum game. So pia nataka Farmers Federation iwe listed na tujue leadership wao, tushikane. Mheshimiwa Linturi, ile program yako ya fertilizer subsidy na registration of farmers across the country, we need that network. Ndio ile miche ya matunda, fruit trees, iweze ikafikia kila farmer. Na ile ambayo umetupatia leo Mheshimiwa Linturi, kama vile niliambia Kenya Forest Service, tutumie individual farmers. Leo farmers ambao wako hapa ni wengi. Tufanye hiyo distribution. When a farmer carries a fruit tree to his farm, it is a guarantee ya kwamba ile mti itachungwa, kwa sababu inaleta manufaa yote ya miti, na zaidi ya hiyo ni chakula na biashara ya kesho. Kwa hivyo Farmers Federation, very important. Another very important network ambaye secretariat you have to take on board. Mheshimiwa PS wa cooperatives zako hapa. Ukijaribu kuuliza watu wangapi wako kwa cooperative, kwa hii kikao tu ni wengi sana. Na mambo muhimu inafanyika katika cooperatives. Watu wanaungana, especially cooperatives zile za wakulima, na tukipitia muundo wa cooperatives. We are not reinventing the wheel kwa mambo ya kuhifadhi mazingira. Na ministry haifanyi, tusipotumia wa Kenya hatutafaulu. Kwa hivyo those three partnerships are very important, na nimefurahia sana ya kwamba this team is here. Nimesema tena PS tumekubaliana tutoke ofisi, tuzunguke hii nchi yote ili tuweze kuokoa mazingira yetu. Asante. Ninataka pia kuwapongeza watu wa Mount Kenya. Mount Kenya Forest overfly. Na ninasema Mount Kenya kwa sababu ninalinganisha na Mount Kenya Forest. Ninapopita juu ya Mount Kenya Forest, ninaona kweli iko intact kiasi. Na hata unapo overfly farmlands, unaona miti iko pale. Tafadhali tuongeze miti zaidi kwa farms zetu.
Mambo ya upanzi wa miti sio mambo ya CSR tena. It's not a pastime. It's a life and death. Na unajua tukipanda miti tutaona manufaa. Kwa hivyo tuendelee kuhifadhi msitu wetu, lakini kuna sehemu nimeona hapa Lower Miti. Kuna watu wameruka mpaka ile fence ya stima. And the audacity ya mtu kuingia ndani ya fence ya stima kukata miti. Hiyo inakubalika kweli? Na wazee tafadhali, nyinyi ndiye wahifadhi wetu. Nyinyi ndio mtahakikisha ya kwamba nyinyi ni trustees wa future generations. Please let us not watch watu wakiharibu misitu yetu. Nikiona mito ambayo inasemekana inakauka mpaka Meru, Mount Kenya, ile ice cap si imeteremka, imeisha, imemelt. And if that is enough, it is not enough to awaken us, what can be enough really? Kwa hivyo nawaambia watu ambao wameingia hapa, niyo tu nimeona, sijui kama iko wengine watu wameingia ndani. Jana tuliwafuta officers wa KFS 23. Tuliwafuta kwa sababu hao ndio gatekeepers wa misitu yetu. Lakini unashindwa county forest officer ambaye ako Meru, yawezekanaje hawezi ona mtu ameingia ndani ya fence kukata miti shwali? Na hiyo ndio kazi yake. Si anakuwa yeye ni partner wa wale watu wanaingia kukata na kuchoma makaa? Ama namna gani wazee? Tumefanya operations na tunaendelea na hizo operations. Kuna watu 23 wameshaenda nyumbani jana. Investigations zinaendelea. KFS Regional Conservator, sijui kama ako hapa, naona ako kule nyuma, na County Conservator ambaye ameongea hapa vizuri sana. Mimi nimekuja hapa leo na nimeshaona, unaweza hata hesabu wale watu wako ndani ya msitu hapa Lower Miti na Kiago. How can that happen right under your nose? There is no excuse. So mimi nataka wazee tusaidiane. Na mvua inapokuja nitarudi hapa tupande miti hapo Lower Miti. So wale watu wako pale wachomoke haraka. KFS officers, hatutaki kuona watu wako ndani ya msitu. The land mass ya Meru ni kubwa sana, na ile ya misitu tuhifadhi tafadhali. So ninaomba ushirikiano, na pia kuna county commissioner, kuna KFS, kuna KWS. Please don't sit and watch as people destroy our environment. Tukikosa maji ya kunywa si ni kifo? Tukikosa misitu ni kifo, si ndio? So mimi huwa naambiwa na kina Linturi, mimi nasimamia wizara ya maisha. Na hii ni wizara ya maisha kweli. So tusaidiane tafadhali tuweze kuhifadhi. Tumepeana targets. County ya Meru target yao ni 375 million trees in 10 years. It is a very small amount. Na katika ile 15 billion ukigawa kati ya Wakenya milioni 50 ni miti 30 pekee kwa kila mwaka. Surely farmers wa Meru, unashindwa kupanda miti 30 kwa mwaka? Kwa mwaka mzima. Hata tukisema tupande 100 kila mwaka, si inawezekana? Tafadhali tushirikiane. Na PS amesema tuko na hotline. Wale tuliwafuta jana ni Wakenya wanapiga simu. Ukiona mtu wako ameingia pale Imenti Forest, please piga hiyo hotline. Na mara moja tutapambana na wale wahalifu ambao wanatuharibia misitu. Na kabla hatujawafikia wale wananchi, KFS officers ambao wanasimamia pia wanaenda nyumbani. Baka tuweze kuchukua mambo ya uhifadhi wa misitu very seriously. Waheshimiwa MPs, jana juzi tulikuwa kwa kongamano la Members of Parliament
na Mheshimiwa Mutunga na wengine tunashirikiana na nyinyi pia. Tukisema Farmers Federation, NJURI Njeke, cooperatives, members of parliament are the biggest stakeholders tena zaidi. Na ninafurahi kusikia Mheshimiwa Mutunga wako na Mutunga Forests kwa mashule zote. It is very encouraging. And it is the sustainable way to do it. Munajua tuna waomba mtusaidie kubadilisha ile sheria ya CDF ili tuweze kuwawezesha, ili sheria iwawezeshe hata kuleta on board Green Army ya vijana ambao watasimamia miti, kumwagia maji na kutengeneza seedlings. Na kuongezea ile kiwango ya CDF kutoka 2% mpaka 5% ya mambo ya environment. Naomba waheshimiwa tushirikiane. Mheshimiwa Deputy Governor, ile target ya county government ya Meru iko na nafasi ya wabunge ndani, nafasi ya NJURI Njeke, nafasi ya farmers. Tukishirikiana wote tutaweza kufaulu. Nikimalizia niongelee mambo ya Green Army. Na nawashukuru tena NJURI Njeke kwa hata kuniruhusu kuja hapa. Nilikuwa nimeshtuliwa kiasi. Nikaambiwa kuna vile wamama hawakanyangi karibu na NJURI Njeke. Lakini nimejua kumbe sheria ni tofauti. Kuna mahali siwezi pita beyond. Hata waziri hamwezi ruhusu. Hata kama mimi ni rais, mama mwezi niruhusu. Haya. Hata Wamasai ni hivyo hivyo tu. Lakini si ni sheria na utamaduni na tunaheshimu hiyo. Na pia tukiona NJURI Njeke wanahusika na mambo ya university. Nikisikia NJURI Njeke university imezaliwa kupitia nyinyi, mambo ya uhifadhi wa msitu, mambo ya amani, mambo ya maendeleo, it is very encouraging kwa sababu ni ile culture ambayo tunaheshimu na pia kusaidia kimaendeleo. So tuko na mpangilio ya kuandika vijana wa kuweza kutusaidia kwa mambo ya miti. Ninajua hatuwezi andika kila mtu afanye kazi ya uhifadhi. Unaweza andika farmer apande miti kwa farm yake? Hatuwezi. Hiyo ni jukumu lako kama mkulima, si ndio? Lakini kuna sehemu zile za chemichemi, kuna zile gazetted forests, tunahitaji vijana wa kusaidia kwa sababu mambo ya extension services kwa forestry hakuna Kenya hii sahi, na kidogo inapeleka kazi ya uhifadhi wa mazingira chini. So tunataka kurudisha extension services za forestry katika nchi hii. Na tunaanzia kiwango cha chini kutafuta vijana hata kina mama ambao wanaweza kutusaidia kukuza miche, kutusaidia kumwagia miti maji kama hii. Unajua tulikuja kwa imani, nilijua kukuwa na mvua hapa, lakini tumekuja kwa imani kupanda hiyo miti hata tunapongojea mvua. Lakini kabla ya ile moisture content ikuwe sawa, itabidi tutafute vijana wa kumwagia maji hapa hii miti mpaka iweze kusimama na kuistahimili kiwango cha maji. Na hiyo ndio tunaita Green Army. Tutaanzia kiwango kidogo kwa nchi yote, lakini siku ya leo nimeona ya kwamba kuruhusiwa na NJURI Njeke kuja hapa kwa wizara yangu, tushirikiane kwa mambo ya misitu, na tumai mtaniruhusu tutengeneze nurseries ya miti hapa kwa hii land yenu ya NJURI Njeke. Si mtaniruhusu hiyo? Na tutaleta vijana hawa Green Army. Na vijana, Mheshimiwa Mutunga, kwa sababu ni constituency yako, usilete mtu kutoka mbali. Si vijana wengi hapa hawana kazi. Tutakuambia idadi, mshirikiane na viongozi wengine. Tafute vijana ambaye ana kazi. Anaweza amka asubuhi, atembee, akuje achunge nasari, atengeneze vile inahitajika, asaidie kupanda miti na arudi nyumbani na apate kamshahara yake kidogo. Tutashirikiana hapo. So kwa sababu nimekuja hapa na ninaona NJURI Njeke is a very important strategic partner.
tulianzia hapa kutafuta a certain number ya vijana. Bado tulikuwa tunajadiliana na pia tujue ni wangapi ambao watakuwa stationed hapa. So tutahesabu Njuri Njeke Shrine area kama one of the nurseries across the country ambayo tutategemea kwa mambo ya miche. Na nilisema ile tunaweka mbele zaidi ni mambo ya kuchanganya ile indigenous na mambo ya fruit trees. Na wazee mnajua kuna hata ile miti ambaye kiasili indigenous trees ambaye hata mtu akikata ni laana. Na siku hizi watu hawajali, watu wanaingia indigenous forest na kukata miti kama hiyo. Sasa hapo ndio mnaingilia wazee. Wala watu wanaingia forest, simufanye jambo. Simuko na dawa wazee. Waambie watu watoke. Kwa sababu hapa Njuri Njeke wako hapa, mimi niko hapa na kalamu kufuta wale wanasimamia na wanaangalia mambo ikiharibika, na wale communities watu wale watu wanaingia kukata, pia sheria iko ya kuwashika na kuwaweka ndani, kwa sababu mambo ya mazingira ni uhai wetu. Sitataka kuongea tena zaidi ya hiyo kwa sababu ya wakati. Ile hotline nitaisoma tu, wale wako na kalamu tafadhali soma. Andika. Hotline na ni toll free. Ni 0800 724 570. Hiyo ni hotline ya miti. 0800 724 570. Kipiga itachukuliwa na utupatie location ya mahali watu wanakata miti, tutakumbana na wao. Hakuna nafasi ingine. Rais mumeona vile amekuwa celebrated dunia mzima kuwa champion wa climate change. Juzi tulifanya climate summit ya Afrika mzima ambayo watu wa dunia yote walikuja. Haijawahi fanyika kwa historia ya Afrika. Na ni rais wetu amefanya hiyo jambo. Sasa inawezekana aje yeye akuwe shupavu mambo ya climate change dunia nzima, alafu sisi Kenya tunakata miti. Inawezekanaje tuseme tupande 15 billion na wengine wanang'ang'ana kukata 15 billion? Sinakuwa zero sum game. So tusaidiane viongozi ili tuweze kubadilisha hiyo maneno. Asanteni sana Bwa Meru. Tutaonana tena na tutaendelea kushirikiana. Kama vile nimesema, sisi ni marafiki, mashemeji. Mheshimiwa Mwiti hapa. Mheshimiwa Mwiti ameoa dada yangu. Na mimi ndugu yangu ameoa msichana wa Angaini kutoka hapa Meru. Na nafikiri Mheshimiwa Oledigir hapa ni wa Narok, sio wa hapa. So sisi ni watu moja, tushike amani na Bwana Yesu awabariki. Tushirikiane, tutarudi tena kwa mambo ya kuhifadhi mazingira yetu. Thank you very much. Thank you very much, Waziri. Akuru manjuri tutarimeni, mwakuru tumurigeri mpeke njuri. Aone okere tugiri one buru. Madam, pokea salamu, pokea makofi ya Njuri Njeke. Ndio. Thank you very much. Baadu tukuthiria manto ya thirikari enda nkwenda chokera kiatho kiene. Kiatho ketika Njuri. Murangiri. Iyo utuige anto wange. Thank you very much. Asante sana. Asante Madam Waziri. Umetufanya vyema. Tumesikia. Sasa kazi yetu ni kutekeleza wajibu wetu kama wazee. Lakini ni kuombe wazee wa Njuri Njeke, hata tukiimba tunasema tukosani na maji na tukosani na msitu.
Kwa hivyo twakuomba, kwa maana sisi ndio tuna conserve environment na tuna maintain environment, tupatiwe nafasi tuwe na nyumba cha Njuri Ncheke kwa misitu, na hakuna mtu ataingia kwa msitu wazee wakiwa hapo. Hata kuchukua kuni hapo itakuwa shida. Kwa hivyo tupewe hiyo ruhusa. Najua si kuvunja sheria, ni kuteresa kitu kidogo tu tuingie hapo. Si permanent tujenge nyumba huko zetu. Wazee wewe nakaa huko. Na tutahifadhi msitu na hakuna mtu ataingia kwa msitu. Sasa nataraji Mheshimiwa Waziri umesikia. Wewe fikiria utatupatia jibu. Sasa tumeenda hamu ya pili. Tumepanda miti. Waziri ametuongeleza. Sasa tunataka kumuuliza mzee Kiraitu aje hapa. Ndiye alikuwa kinipeni wa Meru kisiasa. Sasa amestahafu. Tunataka yeye sasa atupatie yule sasa ataongoza sisi kama wa Meru. Sasa akuja hapa. Baita wako wapi? Baita. Ngoja kidogo. Get hapa. Kapije. Kinyo karande kumse. Karande kurwa kidogo. Nauliza chairman awe karibu. Bwana Mudhami awe karibu. Mzee wa Njuri Ncheke akistaafu anakuwa mtu wa mawaidha. Sasa hii mzee wetu wa Njuri Ncheke akona mawaidha ya kisiasa, akona mawaidha ya Njuri Ncheke. Sasa tutakuwa sasa tukija kwako kukuomba, tukitaka kufanya lolote tunakuja kuchukua ushauri kutoka kwako kama Ayonda wa Meru. Bwana Baita kabidhi Bwana Mudhamia Rodingaro wikia karako akirite kadera rete mukuru rete wata mukuru njara Borete akarero Rodingaro Rodingaro iru mukuru agatua ukaraira ukenda menya gutwa nkuagaya ne agatweja usauri mukuru no kutharima murejo na juu ijo akurethia Meru ai sauri atongeria na ekuma na arua mzee Kiraitu noe musauri wetu. Yeye sasa ndiye musauri wetu mkuu kisiasa Njuri Ncheke, kwa maana ana hiyo hekima. Tumekushukuru sana mzee Kiraitu. Umekuwa mjumbe, umetuongoza ukiwa senator, umetuongoza ukiwa waziri na tumevuna kwako. Kwa hivyo sasa tunataka umetuangalia kama governor. Sasa tunataka utuletee kiongozi ambaye sasa atachukua nafasi yako,
kuwa kiongozi wetu wa Meru, yule ambaye atakuwa akituongoza katika Kenya kuvuna matunda yetu ya serikali. Wewe ndio utatuonyesha ni nani. Karibu. Mzee nani? Mzee Thangesi au jana NJURI? Udhalime mukuru. Akoro wa NJURI nibakurie. Anero mugeni. Nande oni tena miario ntukwenarua. Ntini ngutano. Nankwira chairman na akuru bonde ba NJURI. Au bawa uni ndi mukuru nande ndi mukuru ndi gwetikiria. Na igo kamboni ora tukathana kirira nontu ntane tekemenya wontu kweu. Yuri nekurie. Asante. Nande bwana Thangesia kangurengera kamemena nikenda kira itoe watoa dhambua enambi dhambua eneria eria irikiura mukirira wa NJURI ya Meru wa dhambua enambi eria irikiura aje toike mata mukirira wa toa Meru twanenkerwa wari NJURI ncheke aciarwendwa weigai nikirirae kia Meru yonza mai Kenya atotete bwama NJURI ncheke ya wae okatho kwe kareo ma kakwiria atotongoria kinya kareo mbere aje tukua kakuthiwa NJURI ncheke kakuthiwa ni kia mothae kakuthiwa eni akuru ba Meru kakuthiwa ni ngekuru cia Meru kakuthiwa ni nthaka cia Meru kakuthiwa eni ari ba Meru kathiwa mai ni arekie barenja ari na ndaturie mzee wetu Mheshimiwa former governor mukuru wa giteo mukuru wa NJURI ncheke mukirira wa NJURI ncheke okire atunengerie mutongeria ruringa iruka rewa no aso no gakara ndiguro udagane ate karande gurura Wate kadera kadera. Kira itu no karande gurura. Itu akarwa. Ja. Ete jara na. Karibu. Hai ko Bwana Baita. Bwana Baita. Ete wakaraiti ne. Oh, wakaraiti. Wakaraiti ko triona ne. Kite kira itu karande au na ne bukuru. Nengeria kiraito bagwate na chama na mbaya chama ni kadera jande kato ambe uke janga boy to dai ka boy tamunene kadera di Europa chama ni Europa Nada munge Bwana Baita.
Nababambia nkunyorangi. Lengkera mbaya nyirida. Oh, meu. Berete murei. Ibwega. Nande Bwana Waziri, Mheshimiwa Waziri, ukunengerwa instrument of leadership, power ya MERU, nikenda withre kinpin, na we ndo MERU, na otwire ugo ciara matha. Lakini na ndiro ne otwo ciara kinyama pasa, nura tone riegoro. Kato kuire Mheshimiwa, umepewa uongozi na roho safi. Pare kiraitu aliashia we pereka mbele mara 5, kwa maana wewe uko na nguvu, una usee kama kiraitu. Sasa uko na nguvu ya kutenda, na tuambie Kenya yote, yoyote atataka kuongea na MERU apitie kwa Mheshimiwa Mithika Linturi. Na Mithika Linturi, wajumbe wetu wote wakiongozwa na Bwana Redikiri na MCS wetu wote wakiwa nyuma ya speaker wetu Bwana Bundi, kiongozi wetu wa MERU ambayo ametambuliwa na NJURI Ncheke ni Mithika Linturi. Na tunaambia hata rais, na tutamwambia tu tukiwa na yeye, mtoto ambaye ako mgongo wa NJURI Ncheke, ukisikia tu unataka kumshuna, utashuna babake NJURI Ncheke. Anishune kwanza, ashune Kadera. Tukianza kulia hata mtoto atajua amepotea njia. Kwa hivyo tunawaambia wale wote wanasesea wa MERU, wale wanaongea mambo ya MERU, wajue tuko na shimba yetu ambaye ni Mithika Linturi. Hakuna uongozi mwingine tutatambua kama si uongozi wa Mithika Linturi. He is our kingpin, he is our spokesperson wa MERU, he is the elder, the most senior elder wa MERU, na tumempatia hizo nyasifa sote. Hata ingawa ni waziri, ndio ni waziri wa Kenya, lakini ni msemaji wa MERU. Yeye ndiye ako na rais, ndiye ako na serikali. Kwa hivyo matunda ya serikali tuko number 4, we are rated number 4. Na hiyo number 4 tunataka kuipeleka number 1. Kwa hivyo tunaambia rais wetu wa Jamhuri ya Kenya ajue what we have done today is a serious matter. Lazima iheshimiwe na isingatiwe. Anything you want about MERU pitia kwa Mithika Linturi. Na wewe Mithika Linturi, wewe ni mzee wa NJURI Ncheke, natangaza leo na nikuombe uongoze wa viongozi wote. Tarehe 10 kila mwaka ndio tumalize hii ujenzi wa ukora. Tutakuwa tukikutana hapa viongozi wote, ni siku ya utamaduni. Sisi tunafanya utamaduni wetu na kuelekesha MERU pale tunataka iende, tukiwa nyuma yako Mheshimiwa Mithika Linturi. Sio imetoza? We have insured our leadership. Ande mudharime. aje toige mata Mithika Linturi arokoria ene laingoe ye toe ya MERU
nio twathurae ruari kende watanithia Meru akambire Kenya yonthe mai baina William we Ruto na abunge beto bonthe mai endwa kendwa ni mambura ya njuri ncheke endwa kendwa eno wambi bwa Kenya endwa na nerwe ya kirimara endwa tatei yeombe endwa katutumana ya mwithu rwa njambene aje tuikia mata ng'ombe ciake ajiro kiama ena tuongo endwa koneriwae endwa kathurwa mario kwene endu kiri kia lenturi ke kaunwa ni ntila cia baciethe na bacuina endu tuomweta eundia ni kundiae ndwarae ciake eni maumo ya baciethe na bacuina aje tuikia matanyurie ncheke ni oro watanira na lenturi ikiatha wae kirirae ni kiraitwe o wa mukirirae batongoretwe ndi chamanie wetwe katherae murangerie nambae anakire baba ndema ana imono ndori magakuria nige nkarira ari siamono moyo tinya ibwega la mwisho. Mheshimiwa Mithika Linturi, ukiwa na babako Kiraitu Murungi, lete Meru pamoja. Hatutaki kuona aibu tena kama ile tusaona ukiwa mbele yetu, ukiwa na Kiraitu Murungi, lete wa Meru pamoja. Hata ile imepotea iletwe kwa nyumba. Ile itashinda uletee NJURI Ncheke, itapeleka, itajua pahali itapeleka. Joni lekorie. Na eno onto bwe Nairobi, bwe na Kiraitu. Kiraitu atomba kuogea mono. Kuna mzee anaitwa Labaita. Kuna mzee anaenda Sisono, Mudhamia. Huyo ndio njiso yetu. Ukisembea watatuambia. Na nyinyi ndio tutapiga kiboko akisembea. Sasa muwe karibu na nyinyi wasee wa NJURI Ncheke, msunge yeye. Asante sana. Na ile tuchoke. Linga mwara la sona. Akuro baina akagwa akaria. Na nde inkwenda akuro baina uniform page ya. Baba ina page ya national anthem mweringwe. Uro ina uniform wedo uniform okeja. Na bukainga ndeu kamera ile, bo face kamera ndera. Bukainga kamera. National anthem mweringwe yarikie kuringwa msifunge hapo mtara fungueni anko bora bo mfungue hapo murundi nyuma hivi utakuwa natumira torala ukadhieka kamera ndo soka soka ile mini Nicholas soka soka nio kidogo kutoka tokea mtweri toke hivyo Oni ni munini wala baita ndogo matukio ni wala baita umira ndio kaida pa kama au bakubona ekaura bechao na harumanire NJURI ekaura ojo ekaura bechao ekaura bechao na harumanire NJURI ekaura ojo ekaura bechao Yeho NJURI akame likakunje Ojo NJURI akame utokunjura tura NJURI akame likakunje Ojo NJURI akama Yeho
Ojo ino kalionga tuliongania tuitekamba. Ojo ino kalionga tuliongania tuitekamba. Yeho ojo ino kamama ndatu kuna na ikongolo. Ojo ino kamama ndatu kuna na ikongolo. Mumu. Thank you. Tuchokeni itene nande. Tuchokeni itene. Na mheshimiwa Mheshimiwa Waziri. Uko choka ala kitene nande kenda kiraitu aria. Kenda kiraitu ndio uko aria. Andi ugandi muta. Safadhali tutulie kidogo. Njoni nikulia kairi. Aliru mugeni. Sasa nimepewa cheo. Yule anaongea sasa, yule anaitwa mzee wa mashauri. Undi aria ndimukurokerera wa NJURI ncheke ya MERU. Njuri nikulie. Mbere ma kanju kikanyaga kakinya uni kwera minister wa mantu ya mitu na PS wawe Bwana Gitonga na Madam Saipan. Karibu sana MERU. Tumefurahi sana kwa hii mradi umetuletea hapa wa NJURI ncheke ya kupanda miti. Kama wewe mwenyewe umeona, NJURI ncheke haipandi miti kwa sababu imeambiwa ipande miti na mtu fulani. Ni kazi ya NJURI ncheke yenyewe kupanda miti. Na unaona hiyo strategic plan ambayo umepatiwa iliandikwa mwaka wa 2014. Kwa hiyo sisi tunaendelea na hiyo kazi. And we are very happy kwa sababu wewe umekuja kutupatia boost. Yaani tutakuja kutuongeza ile kazi sisi wenyewe tunafanya. Ningetaka kumuuliza Profesa Mbabu asimame. Mmjue kwa sababu yeye ni mzee wa NJURI ncheke na niyo alitusaidia kuandika hiyo strategic plan. Yeye ni profesa wa mambo ya misitu na mzee wa NJURI ncheke. NJURI nekulie. Kwa hiyo sasa kwa sababu umesema sasa NJURI ncheke ni partner wa serikali, tutakupatia mzalendo yule ambaye yuko hapa, mzalendo Mithika na Profesa Mbabu. Mkae na wao, mupange, mtuongoze vile tutapanda hiyo miti na tutekeleze hiyo strategic plan ambayo umepewa. NJURI nekulie. Kabla sijaendelea zaidi, lazima tukumbuke wale walienda mbele yetu. Tulikuwa na mzee ambaye anaitwa mzee Ntoithinkia ambaye alikuwa chairman wa NJURI ncheke. Na alipokufa mlisikia aliletwa hapa Nchiru. Wameru wakufi, wazee wa NJURI ncheke wakufi, wanalala. Mzee Ntoithinkia analala. Na tuona sisi tuko hapa kwa kiwanja siku ya leo. Mmoja wa kacha Bwana Gitije. Uko wapi? Gitije aliko kuja hapa mbele. Ntoithinkia na tutigire mwana ambaye ako hapa, Deputy Governor wa MERU. Huyu mtoto wake ni minister wa Methodist na si mzee wa NJURI, lakini nimeongea na yeye. Nimwambia minister wa kwanza wa Methodist wa MERU alikuwa anaitwa Philip Ntoinoti na alikuwa mzee wa NJURI ncheke. Kwa hivyo hata yeye
azifiche. Kama Ntoinoti alikuwa minister wa Methodist na kwa mzee wa Njuri Ncheke, hata yeye atakuwa mzee wa Njuri Ncheke. Njuri Nekulie. Na tumeongea na yeye, amekubali mimi ndiye nitakuwa baba yake. Njuri Nekulie. Sasa nataka akuje akae kwa hii kiti nilikuwa napewa, hata wewe kaa hapa. Saa hii ndio secretary amesema upatiwe hiyo kiti kingine. Weka hapo. Nande kya naro tikal mamburate yawe. Ele no ntone mwana onjuri. Dawa giteje na tutetherie tumwikerie mata. Sidio? Na kwa sababu mimi nikiangalia naona yeye atakuwa gavana wa Meru. Atakuwa gavana wa Meru huyu. Na legiteje na mudharime atagateruke njerene atira kinyariku wana giteje. Aba niranda kachieta NJURI ne beta kiria kuru bakatharimwa bakaringerwa bakerwa ana bakwa nontu bugeta NJURI bugeta na bukeja na ng'ombe bugeta bwetheria na buchoke bwetheria na lugha ya wenyewe, lugha ya Kenya, sababu tuna waziri hiyo ni kusema sasa ukienda vijana ukienda kuleta ng'ombe, samani ng'ombe ilikuwa haijaibiwa, ni kwenda kuleta mahali ilienda. Sasa vijana waambiwa mkienda utapata ng'ombe, na hata mkipata wasichana mkuje pamoja na ng'ombe, muende na mtarudi. Sasa kijana, wewe si kijana kidogo, ni kijana ambaye anaweza lipa ndeni ya baba yake, anaweza kukalia kiti ya baba yake kama baba yake hayuko, lakini akiwa na baraka za baba yake, si muasi, si mpinduzi. Mbele ya wajumbe wa Meru ambayo wanatugambira kule Nchiru wako hapa wakisundia na jamani wao na waziri ulokaraga nyumba ya witho wa thirikari mbele yao na Arua na mbele ya Njuri Ncheke ya Meru ugote mwana kaire uitegemeo ya Meru. Wewe ni tegemeo kutoka leo ya Wameru, na Wameru wanakutegemea. Hivyo kuitegeria mtu aye tegemeo yetu. Njuri Nekulie! Njuri Nekulie! Na ndi aba kuma na Arua ekira iratu, bekira iratu biere kambona kya ng'ombe karibaini ndia Rwanda bekira iratu hege hama kya ng'ombe karibaini ndia ogita Rwanda wena iratu biere kya uchanchania keu kya thiro kya kenge ontubo twina maono na tutethio tuite aibone. Thank you. Njuri Nekulie. Bwega, you can now sit down. Umeambiwa wewe ndio tegemeo letu na kuruba Njuri bonde bakuona nandi na arameto yetu yagitite ate yerekerete na no tinkwenda uni ngatweka mutumwa wa Njuri bwantuma mutumwa ngaikia na ngacokia Njuri Nekulie na nuntu ngatuma twanene yo nandi ambe ni burungamne tumwine karwimbo
Eo ekauro besau narumanire njuri ekaura. Eo ekauro besau inarumanire njuri ekaura. Eo enjoni bone enjuri ekyunai inarukongoro. Oyo enjoni bone enjori ekyunai inarukongoro. Oyo umpongore guru engawo tutuma anagakungu. Oyo umpongore guru engawo tutuma anagakungu. Oyo ekyale kyaura ekyona mithekai egyo kyateri. Oyo ekyale kyaura ekyona mithekai egyo kyateri. Oyo ekyale kyaura ekyona ajumbe egyo kyateri. Oyo ekyale kyaura ekyona kavera egyo kyateri. Oyo ekyale kyaura ekyona mbae egyo kyateri. Oyo ekyale kyaura kyona murangiri egyo kyateri. Oyo ori ugora mbona ekori abagwe ekore ombene. Ekori abagwe. Oyo ori ugora mbona ekori abagwe ekore ombene. No tukarendi. Nandi munene njoo atukutume nandi kaa kwa hii kiti. Njoo nekolie mbere ma antu betu nibwije tutikwenda kuleta thina ndene Meru. Netukwenda Meru watanira batu turia yo kona ajumbe baba rayo ni ajumbe bera itagwa Meru County. Meru by county ingi to Tharaka Nithi County. Turia mwe ankwenda kuga bara twatuma mithikari nturi ni NJURI na ajumbe na atongeria wa Meru County. Tota karanthi na atongeria wa Tharaka Nithi County. Baba wareani ba Meru County. Na ntumwe wata utuma wikie ni ntumwe ya Meru County. Babange ba utuma kagitate waikia. Na nkoromba Kathera chairman na murangeri nambae no ntubagwe ule ba NJURI ya Meru yonthe kuma thusi mwankantu Nyeri bugiteni kiatho kingi ja giki Tharaka Nithi bwena ajumbe na akuru ba NJURI banao ubathikirie nao babweni ura bagatuma ura bakaitangu ginau na mithika turi amwe mbuga twareke bishau tutire watu na gituma Meru ndori nekurie ano tukarende batwe turi ba NJURI ya Meru
manto ya latu. Mambo ni mbere ma Musa ko ile gukinyanto Kanan na chomirie mono na baradene nyinge mono jangwani ende Musa wengo atakinya Kanan akwire atakinya ku Kanan kamionie na melo alikuraja kirimene oro kinyirie anto ba Israeli Kanan ni Joshua na ndikira itumurugi ngeretie muno miaka 40 oyera Musa geretie ede ntakinya MERU ku Kanan nandi oroga ukonia roji anto ba MERU Jordan kena bakinya Kanan ni Joshua ojo twekera mungi narua ugutwa mithika rinturi yuri nekorie Rĩrĩa ndabutongeretie itwarikeni ni wakaire turakorwa NJURI na ndawira nkawinjira ruji keni giki kya NJURI nekorie ori ntomba kwenja ruji na ndega tukuria mheshimiwa mithika rinturi no ntombire kwenja ruji ngugira ta mutumere mbere nenje ruji keni nekiriku kya NJURI ona rujo kunywa nenya mitito kwanda yo ne rukugita ate rawikirwa NJURI nekorie bugwitikiria tumutumento mweu kada no okiria tuone iwe gutonya iyo ndio number 1. Number 2 kuri manto yare turathaya uyu ya miako ninkwenda tuchokeria chairman Kathera Murangiri namba enkatho sana no ntibo bonire shrine ya NJURI ni kugwa na bauga tukarewa ni kirumi ya kaurobe shau shrine yagwa na bongo bachwire njira ciao pambiria waka shrine na ni aki ndiro na ritiria antu akai ithira ine kwenda prasta na mantu yangi Murangiri bagakwira akuru wa NJURI ni kwenda mithika rinturi atutetheria tujuria shrine ya witigere ketha ibukuga no okeria one kuna ndi murimo wa shrine ukamata. Number 3 nenda ugete ngaka Bomas aya keni kya NJURI Ncheke Cultural Center na twaka nyombe nene ya thimwa yewi tuga NJURI ya karaki enine itukara ya garune na twaka garu ya ATONGERIA 1,500 bara bomba karanthi nyombere ara uria nyage kinyarinto na chuma cia kwimba irio itwari tukugura ende ulinda umire mbere twimba nyombe eu na ne kwenda mbeca ingi kenda yomba kujura na ndi kinyone ngugitu gutuma turi NJURI utujuririe NJURI Ncheke Cultural Center nibo kwenda tumutuma ngugiu akuru wa NJURI bakurie hiyo ndio number 2. Number 3 ari miako number 2 miako nyomba chujiri number 1 roje number 2 ni miako mbugire mambo ni matatu ya thatu nena gitumi muno were ndikiro tora gunchokotha ukimbiro naro mbona ntaringira rutukura kinyana no kumbira wa untamuringira na ndinkurikanie eukuria mwathani muntoro rojaga na Jesu muno na ntubawe nuraweta wa Saulu ende koro wakinyire kirundu kia ringwa Saulu agarukanya chinjeri etwa Paulo na kila kwi muntu orwirire Jesu nkurukia ntubage bombe ne Paulo nani ndikiri okwali na gwaja ne Paulo
kura ira waringire Ruto itakinya ngiri magana Meru kura chandikini kura ngiri magana mugwanja 700,000 ende kura wa muringire itakinya 400 na ndino nto sauro akweja inkwenda njuri tutharima turi amwe utweke kura iu tukaringa itwitite ite kura karungu rwa kura ngiri mana ya 5 kuma Meru njuri nikurie na ndi ntumu ni tukwenda gutuma munene wetu athura nandi etere Ruto Meru barakarire nthi baga kura inge cheyete muthia buru minimum kurira kona Meru ni 500,000 njuri nikurie na ito kwenda eja tunga tumwira turoke neke kya Nchiru woitu gutuma rinturi no ntibona baraya Ruto ntuko cionthe na ta mwire njuri igutumana yauga mbere December na kinyekeni ya Nchiru njuri mwira Meru iraugire ate kureshe yete twa muringira 500,000 ntumo isa sawa njuri nekurie finally eute kireja ya datu nande uchorei makinya owa karakara ona gantu kangi ukarikana njuri leo narua uturetera minister mwitu naitu uchogeria nkatho muno oruji uturetere ngi oruji auke uturekere barabara na mantangi ya yau ni utumba gukiria Meru nandi ntumo ichionde ti sawa njuri nikurie nandi ndienda arungame tumunengere kameme atwirethera kuigwa Njuri nekurie bwa mbere njuri ncheke Meru kambue na wini jabu nene muno ati nafasi ira bwatharimira nguira bwa mpai njaru ya kurita ndibwire ni ngui na mbue ngaia imbere na mbikite na mpete inya nontu nwewe ya na inya gachiumia na ume bwakwa bwinthe na inya yakwa yonthe nikenda mbumba kuhakikisha Meru ikuwatanira maundu ira mheshimiwa kireitwa ugira ntumu watumana kenda maasimio kana aspirations cia njuri ncheke ciumba kwithira ciutimika kambue nafasi iye ni nafasi nkwenda utumira nkimenya ati utie muntu waiania kimathwania kana inya into giku kana kiriku nafasi ikanderwa ndi mutongeria ndene Meru inkara nthi na yumbe betu inkara nthi na MCA betu inkara nthi na kurubanjuri inkara nthi na ngwekuru cietu cionthe iracie nguine mbali tukaranairia tukamika consultation nikenda mantu yonthe ira tukethera tukithithia kwatuika ni mantu yetikiritwe ni cross section endene kabisa ya antu ba Meru ngwitikira undi mutumwa utie mantu nkathithia tutithithite consultation utie mantu nkathithia uni yombi ya unufaisa kibinafsi
manto yonthe na mathwania yonthe ya kethira yailitie ni ata mumeru wonthe arakethira ari aumbo otetheka ni ata nafasi ira irio Meru yumba kuona aki yayo kuringana na unene bwayo bwa kinamba, kuringana na size yayo kiuchumi, na kuringana na bora ibatirie tuetigira tukiwa umaibuthigatiri Meru itikaumbe kwa ukachua kankwendo bwashua ati I will be selfless na nende ngonto nkome morio yo morito bompe maromba bundombere ngai ampe ume zaindi bundombere nikenda antura bonde nkaumba wita kiribo mbiketie kesi ya Meru ikaumba betetheka pakaumba otuthikira ndina uma na nkuchokeria yumbe betu nkatho bonde pa county assembly ba national government ba national assembly kana parliament yetu ya national no ntumwanka thai itutura tukiara na iria boya ituciometie kuhakikisha itukuibangania kenda tumba Meru yumba witana mbere baibo anene betu babaringiri kura tubae support inkubaromba nani mauntu yonthe yarakethea bakienda ndene thirikari ndauntu tigan bomba kuthia nkimenya yonthe bacho akanya twakaranthi bambira mithika turenda 1 2 3 kamenya era ngabira kwina CS Soipan kamuringira thimu abarurira mirango kwa thigwa barabara karingira Murkomen aeta abarurira mirango kwa uyo imantu ndi tayari kuthithia bukaibwo obwa nkaciumia urankaomba na ntiburi nganthi buri ya Meru kanchokie mbuwe nontu ntomwankwewa Mheshimiwa Kireito, asante sana. Meru kuringana nara yambirite na yawo tongeria bwa county ure mutongerio Meru te specifically county government yake kumarea wekirwe no twire otwikitie boya na kwa tuika kuri muntu ina experience mauntu ndene ya county mbitikiria nga ukonsota any time kenda mauntu na ya rauma wa mpakirira amwe brabangi braba inha ome na experience nikenda Meru etu yumba ukura na witambere ntewetikia kwa muntu uri mba kukwikwo in terms of mauntu ya experience ome na mauntu amangi ndi tayari kuina ndiau otuyumbikie pole pole kinyani mwangambi thende kumenya mauntu nontu tire ofisi ndene ya kikatiba ya mbi Kireito Murungi atiundumiete whether a member of parliament arasafu whether a member of the senate arasafu whether a minister ara minister whether a governor ara nurkurunge tu no sabiti te bibionde miaka yonde emirongo na ndene ya utongeria te miaka ikai na tuwa turi athomi kithomo no uthome ikinge muno no kawata certificate ciondira ciethere kuo no ntoyu imandu structure ndi koeta uthitanwe unity kana mbi werwe kerio ukuruke wowo lakini manto ya experience manto ya dunia utena oya ritanairwa kirasine experience is never taught kwa na experience nethaira ento mweke changia na inya sana ndene character na mauntu ya miturire yantu kwa I want to apply kana ombetigerie tumere experience yeku tuwatithania Meru together na atongeria bangi bonde to make sure Meru ni ishimare ayo riuchoka Meru intoka yenda kuthithika ikathithika nindi tayari na that is my commitment adwari mauntu yara yange okuwa utathithirie menya
mukuru asiere utema antu ya kuwa sore utie sore nontu yara umba kwithira utathithia winana na yakathithia baba uni akuire miaka ene tiere ari chairman kanisa ya Catholic yathi rukwira akuire ikamite ne umite uchia bura kanisa aka nyumbe batiri na bura bakaura ngari ndi wita antu baura cha bauangari kaura anga nyumbe batiri tiakwa President William Ruto nontu nari mathikone yau ambire mithika baba yako kama ameenda ile musigo umebaki iwa kamata. I'm proud today kuwa nontu wa support ya rais na sore na yumbe babonde mantu ira kanisa kana antu kanisa ubona itumbi kana ngari twaurire deputy mwekuru rais Richo noe waringesi tariki 5 Machi noe wateurire ngari ndene ya kanisa yau tukandova nyumba ya batiri tariki 1 Disemba kuira andu ria muthe atiitere kothithia ata rikarika ndeya na mufano yo nontu bwambi nontu gavana kana mheshimiwa Kireito you meant well kira kurubaba NJURI na ngutunkumea nkoro eku nontu kinyaria one time ria mapu akurubabe heyite wa ile Cultural Center na ikathithwa ndi senator no ambitiro obisi neku tukia alien drawing. I was there no committee utethia na bwa tiumaniria na bweta so nonto yatathire kan kwenda kuua buraua I'll take up that responsibility ewagikisha nyomba ikuthithia atia iwakwa ikuyura support yenu irio unteno bwa hii kazi tutaimaliza twakwekire heshima nontu murandi wambiriria tutitikiria turenda yuyure na tuchoke aringi turure pamoja so mantu anyomba kuwa into mankwibwa rais bokuwa na ibo kumenya uratuendete kamuona nkambwiribo muita au nteno bwa na ntena wasiwasi atafika na nitamuleta hapa mimi mwenyewe. Na mwisho mheshimiwa aua nendete kuinjarui maji ni uhai, water is life. Waziri mwenzangu Soipani akuwa antoa akenda kuthithirwa nasari ya WAANDI Bwa Miti seedlings nontu wa kuanda muti nikenda tumba kuona miti target ireto ya 375 million ira tuburi kuanda ndene MERU ndene miaka 10 ira igite kan committee ya kuruba NJURI na ndibwire ntino bwa nontu inyembo ingoi ciai inyembo nembi ingoi ndiburetere ndibonerie engineer Kinoti Okura munene wa AFC PS Kiburi PS Gitonga na amto baita na barabange ponde ndomere ya nkiwa kuraba tutethetie ori tuya teknoloji ni ira antu bari anya WhatsApp group na ibaracia to timu ekwa ne to supportete na barabangi bataumbo kinya na bario akoro banjori kandi bwere kwa tu kare uniromba ira bo wana ngabana to kuibwa na nkuibwa ete ni rware na buruke na buete bugetoromba ira nontu roe burbo kwenda kenda tomba kuumethia miti au na waziri ili miti iweze kupata maji ya kunyunyusia. I want to tell you ati
roye rowa kuma royo kano robo mashini ke ya kuinja roye ke anine ke au kenda bumenya yotokuwa njori nekorie ende gavana Kiraito ukaibwo kimaka matarajio na bawendete akuruba njori bakara na bome tutiwa mantu tutithithia na towa number 1 awire iroi nkubwira roi kuma royo twe watanirete na antu brabonde wonere ahu tukenja roi a kuma royo namba ya lamisi roi ruketha rwitika tucwema sola rwikirwe nyomba yakirwe akuruba ntura na ngekurucia ntura cia kuma nyumba njori kiwanja neke njori bata roi bakahanaruo nawe bwatumira kumithia miti na ukuria antu au njori nikurie yau yange nkweta mantu a nyumba twacoka na imbure nonto nyamwira nonto ni ari National Museums Cultural Center kandi bange ngabutangazira ntugura nke ya na mheshimiwa Aisha Njuma nonto iri project ya national government nweye tuone murungu wa embere ya yange yonde tutapanga lakini ande bwere nonto ira nene saina nkwenda national government yethithia bwana murangeri manto a shrine manto a plaster manto ya kuthikiria thire kwi manto ya ibu ntithitha cia nteta kuwira raisi kwenda mbeca cia kuwaga plaster ali oni na kurubange tukaibanga tuyurie nyamwe na ntano cietu no ntuburu twinde turi akuru nyumba tetu indikana rimwe ngabana ambere awete itubwithi nyara ambe omukuru eye neye iya kwi mukuru bomba kwage iyao so ngatangaza ngawonde ne ntuko thate muntu neye neye na simiti na kaoto tutarathiria mbetekeria ni mbetendi bange utesa sawa mandu tuthithia atia so murangeri muntu rora karo athise plaster bomuchwe nke ya weekend nkarende nawe nandithiri estimate cia mantu akwambiria kuthiria ngwira nke ya ciethiririo tuone ngwira inawe yendelea mantu yangi tukibanga nayo so kenda twekinya tariki 10 mweri wa 10 nonto bokuwa nonto ya utamaduni ndei Ameru nato tuketha ya twena utamaduni ndei yetwa cultural center netwa kiani neketo kianjori na tutomba ukinyaita na tutathia manto yonde kubwira roi kuthiria au yo ntakikisha kazi umefanya utongoria comes with responsibility and cost na tu tayari ukamata murio no ndo mwaji ncheto ikiwarie kiomo akwendeke kiothige ngaya nche nani abainde bwire kwambu ende bwega ni sana na washukuru sana hiyo ni heshima kubwa mmenipea. I will serve you diligently with honesty na permanently consult other leaders na mantu yonde ya kwenda Meru ya kinyela munene na ndina umanu weno ntumbo neno tuendete na atuthikira hakuna mambo itakuwa ngumu after all katugethera tuwe mwira athithie buratura kenda akuthithia. Kwa hivyo kwa hayo mengi nataka kuambia asanteni sana na Mungu awabariki. Ibwega sana. Thank you very much, Waziri. Kamburi buinde burame, I will ask everybody to stand. Torombe do non bebe Korea to in a national anthem. Kena tu dire kiado ki. Mukoro njuri yo torombe di. Ni MCA. Kanda wani MCA non tunjuri kanki abandae. Laiza hii ati present am the MCA. Nibo bwea ka tuchokere mwene nyankazo. Non tubo tutemanizia orobo bwanarua. Nibo bwea baba non tubo tutemanizia. Nibo bwea baba non tubo tuone kiongozi yetu mizika linturi. Nibo bwea baba non tubo tuweka kira itu murunge. Kawe maipate linda agezoe moyo atuaya kirira. Baba nibo bwanya nyumbera nde Meru County Assembly non tubo kwa Speaker Ayubu Bundi ekima na knowledge nyingi
iratwendecete nio na onto bange bakura Meru Ayubu ari muneno Meru ataura Meru weno tutemsi yakosana nabi na nkoromba babange kwira atongoria babeto Ayumbe nibo bwana onto bwainyera nio batwekirite baba nibo bwana onto bwakwenda tweberia aibwere mberetu kayo yangabanetu mwathani orote kwenda kuwatania na onto bange ba Meru baba oro ecio ninka wito baba torite ecio ninka dene Meru wito baba tucokeria ambi bange babeya kandombeo makairie twene mwathani wetu Jesu Kristo na nyabia kuria bira bimberetu mwathani tutharimire tubire na nkero tukeminya choninka twamwania rukiri. Ladies and gentlemen, the national anthem. Thank you very much. Ndi kwarigi roi yokinya area roi roka njira kwenjo nende. Thank you very much.